One who is, one who was, and one who is forever. There is nobody like you. Hakuna kama wewe. Fungua kinywa chako pale ulipo mpe Bwana utukufu. The glory belongs to you. Oh, the glory belongs to you, oh God. Father, we glorify you. Yeah. Oh, the glory belongs to you. Oh, the glory belongs to you, oh God. Yeah. Say, oh, the glory belongs. Oh, the glory belongs to you. Belongs. You have done in my life, Lord. I say, oh, the glory belongs. Oh, the glory belongs to you. Glory belongs. Oh, the glory belongs to you. Oh, God. Hey. Oh, the glory belongs. Oh, the glory belongs to you. Oh, the glory belongs. Oh, the glory belongs to you. Oh, God. For the glory, Jesus, oh, the glory belongs. Oh, the glory belongs to you. Gloria. Oh, the glory belongs to you, oh God. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana kwa vile ulivyofanya maishani mwangu. Utukufu wote urudi kwako Bwana. Kwa vile ambavyo umenilinda, utukufu urudi kwako. Kwa vile ambavyo unanibariki, utukufu urudi kwako. Mwambie utukufu ni wako, eh Bwana. Mwambie utukufu ni wako, utukufu ni wako. Utukufu ni wako, utukufu ni wako. Utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako. Take all the glory, take all the glory. Mwambie Bwana chukua utukufu wote. Mwambie Bwana chukua utukufu wote. Shatekene moshana mande. Rababa shakakaba yake. Librande pele kaila. Romande pila akagaba soto. Jadigaba katele monda maranamase. Mwambie Bwana chukua utukufu. Take all the glory. Take all the glory. Take all the glory. Shakana masoto robobo. Jetoto ne malakate. Marakate bele soto robosha. Rakata kababa yandehela. Repando morono bobo shanamande. Jalika pando shanamante. Zabradababa sata. Lipanta kadia. Melishko panda marangosha. Jeteke de balaka. Imbrada gazubeleke, intola mande belegala, rada kakaba baba bashata, melekonda prana masubele, rada kada baba bashate, zina mante prada baka zubela, mendo prana na mama soporobosha, hey shaka kaba baba. Father, we give you all the glory, we give you all the praise, Jesus. Inua mikono yako juu, paza sauti yako, mwambie Bwana, utukufu wote ni wako, Yesu. Mwambie Bwana utukufu ni wako. Ukiwa na maanisha kutoka moyoni wako. Mwambie Bwana utukufu ni wako. Weshakata. Utukufu ni wako Bwana. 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 Mwambie Bwana jioni ya leo, unavyoniinua katika viwango vyangu vya kifedha, viwango vya kiuchumi, utukufu urudi kwako Bwana Yesu. Let all the glory come back to you, Jesus. Somebody can you pray? Sando mbele kambra da baloko. Jede de bele kana mato kada ba. Repete kene mbele sona mamae. Rakata kada baba mamashia. Lipo pondo robo mo shana mama. Mambie Bwana jitwale utukufu. Take all the glory, Jesus. As you're shifting my finances tonight. Barra su bela bala con
Make sure that you pray. Make sure that you pray. And the tissue open. The tissue open. The copela barracus libra subela balasoto. Say, Father, in the name of Jesus. Are you praying with me, somebody? Say, Father, in the name of Jesus. I need a change tonight. Father, in the name of Jesus. Hallelujah. Do you remember what we are dealing with tonight? What is it? Huh? What? Mammon spirit. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Don't forget that. Usisahau hiyo. Child of God. Mwana wa Mungu. Hallelujah. Sema kwa jina la Yesu. Say in the name of Jesus. Now I want you to pray together with me. Nataka uombe pamoja na mimi. And pray like you mean it. Omba kana kwamba unamaanisha. Hallelujah. Sema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Yo. Sema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. You see, you are now praying a prayer of authority. Sasa unaomba maombi ya mamlaka. You are commanding things. Unaamrisha vitu. I tell us this. Natuambia sisi hivi. Nothing is in heaven. Hakuna kitu ambacho kipo mbinguni. Hallelujah. Amen. If you don't have it, ikiwa hauna, somebody has it. Kuna mtu anacho. And that somebody is not God. Na huyo mtu sio Mungu. We can only engage God. Tunaweza tukamhusisha tu Mungu. To help us restore. Kutusaidia kurejesha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You see, in a service like today, unaona katika ibada kama leo, we are not preserving. Hatuhifadhi. Neither are we intervening. Wala hatuingilii. Kati. Here tonight Apa, we are restored. Sawa sawa na Yohana 10:10. Hallelujah. Amen. I want to believe. Nataka niamini. If God had what we are looking for. Ikiwa Mungu alikuwa na kile ambacho sisi tunakitafuta. Our finances. Uchumi wetu. He should have given to us even now. Angekuwa ametupatia hata sasa. Hallelujah. Amen. So I want us to pray this prayer. Kwa hiyo nataka sisi tuombe hili ombi. I want us to pray this prayer. Nataka tuombe hili ombi. This evening. Jioni ya leo. But I'm not sure if you're ready. Lakini sina uhakika kama uko tayari. Are you ready to pray? Oh yes, oh yes. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Uko tayari kuomba? The Bible says that God has given us everything. Biblia inasema ya kwamba Mungu ametupatia sisi kila kitu. But when we look at our lives, lakini tukiangalia maisha yetu, we do not have everything. Hatuna kila kitu. Particularly our finances. Hususan uchumi wetu. So tonight let us not be hypocrites. Kwa hiyo jioni ya leo tusiwe wanafiki. Even if you have, hata kama unayo, but there is more. Lakini ipo zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So let us pray. Kwa hiyo acha tuombe. That as the Spirit of God shall be moving tonight. Kwamba vile ambavyo Roho wa Mungu atakuwa akitembea jioni ya leo. Through revelation. Kupitia ufunuo. Through wisdom. Kupitia hekima. Through knowledge. Kupitia maarifa. Through his power. Kupitia nguvu yake. His anointing. Mafuta yake. His grace. Neema yake. His mercies. Rehema zake. Let there be a restoration. Acha kuwe na urejesho. Of every opportunity. Wa kila fursa. Of every door. Wa kila mlango. Of our finances. Wa uchumi wetu. Hallelujah. Amen. Let there be what? Kukawe na urejesho. A restoration. Hallelujah. So I want you to pray together with me. Kwa hiyo nataka uombe pamoja na mimi. And don't feel sorry for yourself. Na usijihurumie mwenyewe. Hallelujah. Amen. Tell your neighbor. Mwambie jirani yako jirani. Don't feel sorry for yourself. Usijihurumie mwenyewe. Hallelujah. Say in the name of Jesus. Sema katika jina la Yesu. I pray, O God. Ninaomba e Mungu. That tonight. Kwamba jioni ya leo. As you shall be moving. Vile utakavyokuwa ukitembea. Let there be a restoration. Acha kuwe na urejesho. Of my finances. Wa uchumi wangu. Let there be a restoration. Acha kuwe na urejesho. Let there be a restoration. Na kukawe na urejesho. Of my finances. Wa uchumi wangu. Wherever my money is. Popote pesa yangu ilipo. Where it is hidden. Ilipofichwa. Where it is stolen. Ilipoibwa.
let there be a restoration. Na kuwe na urejesho. Open up your mouth and begin to pray. Funga kinywa chako na uanze kuomba. Open up your mouth and pray. Funga kinywa chako omba. Open up your mouth and declare. Funga kinywa chako omba. Open up your mouth and pray. Funga kinywa chako omba. He was all over the world. Watazamaji ulimwenguni kote. He was all over the world. Watazamaji ulimwenguni kote. Make sure you're praying wherever you are. Hakikisha unaomba popote ulipo. Make sure you're praying wherever you are. Hakikisha unaomba popote ulipo. Make sure you're praying wherever you are. Hakikisha unaomba popote ulipo. Make sure you're praying. Hakikisha unaomba. Let there be a restoration. Na kupoe na urejesho. Let there be a restoration. Na kupoe na urejesho. Let there be a breakthrough. Na kupoe na mpenyo. Let there be favor. Na kupoe na kibali. As you shall be moving tonight. Bila utakapokuwa ukitembea jioni. Let there be a restoration. Kupoe na mpenyo. Let there be a restoration. Kupoe na urejesho. Open up your mouth and begin to pray. Funga kinywa chako anza kuomba. Open up your mouth and begin to pray. Funga kinywa chako anza kuomba. Open up your mouth and begin to pray. Funga kinywa chako na uanze kuomba. Make sure you're praying. Hakikisha unaomba. Make sure you're praying. Hakikisha unaomba. He was all over the world. Watazamaji ulimwenguni kote. Make sure you're praying. Hakikisha unaomba. Make sure you're praying. Hakikisha unaomba. Let there be a restoration. Kupoe na urejesho. Let there be a restoration. Kupoe na urejesho. Make sure that you're praying. Hakikisha unaomba. Make sure that you're praying. Hakikisha unaomba. Make sure that you're praying. Hakikisha unaomba. Restoration. Urejesho. In my finances. Katika uchumi wangu. Restoration. Urejesho. In my finances. Katika uchumi wangu. As you are moving tonight. Bila unapotembea jioni leo. As you are moving tonight. Unapotembea jioni leo. As you are moving tonight. Unapotembea jioni leo. Let there be a restoration. Kupoe na urejesho. Let there be a restoration. Kupoe na urejesho. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Sako shaka kakato. Rako sako palato. Malekos kapakata kala bala harados. Eriko zoko toko to. Maleko koko koko. Maliko zolo konto kele bala ato. Rako shato bazoko. Malizo le onto. Bareko zoko kala ato hida bala ato. Rako shaka kakato. Malizo lo koto kela mani. Mazeke kapakakesh. Elokos kapahana mande keskebele bai Malize lo ota para konja la ande Bareko zeto kokoko tohala manda halirai Ralize lo bonde le kaya manto Bareko sete te Kalikos kapakakos kakatakate Raka sete kapakate Maleko zeto kopamilo ida para goska hai Ralo shate kapahala manda hai Ere kose koko pala antu Raka shate kapa kata hanelos Eli monde ze kabala bahangre kina bahan Ela kose koko pa ana brana des Kalirne zanze ke pala akle ina ba anta hai Ele shata kapa kato Kale kose kapa pa ana bahana des Ele maske karane hona bahana des Rapo zaba bahala brana mo sakala bahala bahala Eri do na mahaze mo Rapo zeke ko paka ke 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 Bazina ma anto La korra ba zeke ke ke le mante kida ba Ali zele mo hendre kwenda in la harna mo Rapo zele mante ke ke de la mante Elia mana mana mo sakala basko Barito saka paka paka ke Are ko zeke kala anto Ale mai rekida ba ala brabe dos. Ere ve shaka pa ba ba ba. Ele mas ke ke ke. Dali kon dere brana konzo. Dale kons ko pa pa. Malikona mante kele baya manadosh Malikora da zeke tepe
Bahele bala grana anda kuhia na bahe. Baliko ya. Eliko kekekeke. Baliko zaka pakate. Baliko na mamre kida bala grana no. Eyo ya. Eliko zke paka pakata zana na bahe. Ero maya zuko kote. Baliko zate ke pakate. Baliko zeko te. Baliko mere mandele bala kida bahe. Rako zeko te kopra bale kida bahe. You see, wakati mwingine sometimes they know wanajua that if we follow principles ya kwamba ikiwa tutafuata kanuni we get what we are supposed to get from God. Tunapata kile ambacho tunatakiwa kupata kutoka kwa Mungu. So sometimes they don't just block our finances directly. Kwa hiyo kuna wakati ambao hawazuii uchumi wetu moja kwa moja. I want to believe this. Nataka niamini hii. Ili alae ale. For the devourer to devour. Atakufanya wewe usifate kanuni ya tithe. He will make you to not follow the principles of tithing. Because spirits. Kwa kuwa roho. They are legalistic creatures. Ni viumbe wa uhalali. Wanaofuata uhalali wa kisheria in the realms of the spirit. Who follow the legality of the spirit in the spirit. So for them to have wawe na haki ya kufanya wanachotaka kufanya, they make you do a mistake. For them to have legal rights for them to do what they want to do, wanakufanya ukose. They are making you to do a mistake. Wanakufanya ukose. And immediately when you do that mistake, na ghafla unapofanya hilo kosa, they attack. Wanashambulia. They take what is ours. Wanachukua kile ambacho ni cha kwetu. Sema kwa jina la Yesu. Say in the name of Jesus. Kwa sababu ya ibada ya leo. Because of today's service. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Every demonic forces. Kila nguvu ya kipepo. Under the spirit of Mammon. Roho ya Mammon. You have power over my spirit. Hauna nguvu juu ya roho yangu. You have no power over my soul. Hauna nguvu juu ya nafsi yangu. You shall have no power over my mind. Hautakuwa na nguvu juu ya ufahamu wangu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Every disobedience. Kila kutokutii. To the principles of God. Kwa kanuni za Mungu. Every disobedience. Kila kutokutii. I command you out in the name of Jesus. Inakuamuru utoke katika jina la Yesu. I command you out in the name of Jesus. Inakuamuru utoke katika jina la Yesu. I command you out in the name of Jesus. Every powers, kila nguvu, every forces, kila nguvu, making me not to follow principles, zinazonifanya nisifuate kanuni, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, be paralyzed in the name of Jesus, ukapoe katika jina la Yesu, paralyzed in the name of Jesus, ukapoe katika jina la Yesu. One minute, every demonic forces, kila nguvu ya kipepo, every demonic forces, kila nguvu ya kipepo, every powers of the enemy, kila nguvu ya adui, making me not to follow principles, inao nifanya nisifuatilie kanuni, making me not to follow principles, inao nifanya nisifuate kanuni, I command you in the name of Jesus, ninakuamuru katika jina la Yesu, I paralyze your power.
powers. Ninapooza nguvu zako. I paralyze your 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 powers. Ninapooza nguvu zako. Every demonic forces, kila nguvu ya kipepo. Every demonic forces, kila nguvu ya kipepo. Komandema, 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 komandema. Yamuru toke, yamuru toke. Break every demonic forces, kila aina nguvu ya kipepo. Every demonic influence, kila ushawishi wa kipepo. Every disobedience, kila kutokutii. To the principles of God, wa kanuni za Mungu. To the laws of God, wa sheria za Mungu. Every disobedience, kila kutokutii. Where are you hiding in my heart? Kwa nini? Where are you hiding? Unajificha wapi? Are you in my mind? Upo katika ufahamu? Are you in my soul? Upo katika nafsi yangu? Are you in my soul? Upo katika nafsi yangu? Are you in my heart? Upo katika moyo wangu? I command you out in the name of Jesus. Utoke katika jina la Yesu. I have known you today. Nimejua leo. I have known you today. Nimejua leo. Nimekujua leo. Shaliko na madi ya pala gabe. Eraba zokoto. Komandita, komandita, komandita. Yaburu toke, yaburu toke, yaburu toke. Every powers of the devil, kila nguvu za shetani. Every demonic forces, kila nguvu za kipepo. Every powers of the devil, kila nguvu za yule aharibia. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. I command you out. Ninakuamuru utoke. I paralyze your powers. Ninapooza nguvu zako. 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 You are leaving me tonight. Unaniacha jioni leo. You are leaving me tonight. Unaniacha jioni leo. Where are you hiding? Unajificha wapi? Where are you hiding? Unajificha wapi? Are you in my mind? Upo katika ufahamu? Are you in my soul? Upo katika nafsi yangu? Are you in my heart? Upo katika moyo wangu? I command you now. Ninakuamuru sasa hivi. Hear the voice of the Lord. Hear the voice of God. Isikie sauti ya Mungu. By fire, by force. Kwa moto, kwa nguvu. You are leaving me. Unaniacha. You are leaving me. Unaniachilia. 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 Leaving my financials. Unaacha uchumi wangu. Leaving my money. Unaacha pesa yangu. You are leaving my finances. Unaacha uchumi wangu. You are leaving my blessing. Unaacha baraka zangu. You are leaving my blessing. Unaacha baraka zangu. Pray, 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 Soka papa raba zeko to shakate Rako soko pala da raba dobesh Repe isko paka teska papa raba Lere ba zeko to ko to to Lele mako isko pahala bara gada do Sakata bala hada do Bale kende lo mana ko shakada bala bes Leli ko hoska pahala bala to kosko hola bai Leli mando ko ramala gala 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 masko hala bai Leli koska pahala mandro kina bahala gosta hana bori Hale toko toko to Leli koska pahandra kina bahagra gosta hana bori La kosho toko toko Mazike pala mandro kina bala brana nos La korra mazoko toko to Bale koska paina mangle kina mangle kina bahagle hina bahan Reko jo toko to Mazoko toko paya bankle hina bara bahana bo Mele koso ko paya dandre hina bahana greda hana bo La koso ko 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 Mele makashe ko ko Rakataya baso toya Shabala pelika para zubela Pende ko pega barra ko toko padia pega manato Pende ko pega marra suya dede brazo toya Saliza ira adaniato Lift up your hands. Say, Father, sama baba, transform my mind. Badilisha ufahamu wangu. Change my mentality. Badilisha kufikiri kwangu. Change my heart. Badilisha moyo wangu. Do something new today. Fanya kitu kipya leo. Restore me. Nirejeshe. In the area of my finances. Katika eneo la uchumi wangu. Restore me today. Nirejeshe leo. Restore me, Father. Nirejeshe baba. And Father, I pray. Na baba ninaomba. That you release a new grace. Kwamba uachilie neema mpya. You release a new favor. Achilia kibali kipya.
a new glory. Utukufu mpya. Tonight, O God. Jioni ya leo, E Bwana. I want to be shifted. Nataka nihamishwe. To another level. Katika kiwango kingine. To another dimension. Katika kiwango kingine. For your kingdom. Kwa ajili ya ufalme wako. But also, Father. Lakini pia Baba. That you may be glorified. Kwamba upewe utukufu. Tonight, O God. Jioni ya leo, E Mungu. A new favor. Kibali kipya. A new grace. Neema mpya. A new level. Kiwango kipya. For your glory, Jesus. Kwa ajili ya utukufu wako, Yesu. For I know. Kwa kuwa najua. Nothing is impossible with you. Hakuna kisichowezekana kwako. Nothing is impossible with you. Hakuna kinachoshindikana kwako. Tonight. Jioni ya leo. Touch my life. Gusa maisha yangu. In a special way. Kwa namna maalum kabisa. Let your goodness and your mercies. Acha wema wako na rehema zako. Cover me. Vinifunike. Let your mercies and your goodness. Rehema zako na wema wako. Cover me, Lord. Vinifunike, E Bwana. Let there be an increase of grace. Acha kuwe na ongezeko la neema. Let there be abundance. Kukawe na utoshelevu. Let there be abundance. Kukawe na utoshelevu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. May this service tonight. Ibada ya leo, jioni ya leo. Be a testimony. Na ikawe ushuhuda. From a generation to generation. Kwa kizazi hata kizazi. And let it be known, O God. Acha ijulikane, E Bwana. That there is a day. Kwamba kuna siku. I encountered you. Nilikutana na wewe. And my life was changed. Na maisha yangu yakabadilishwa. In the area of my finances. Katika eneo la uchumi wangu. Let it be known, O God. Ikajulikane, E Mungu. And let this day be a mark in the realms of the spirit. Na siku ya leo ikawe alama katika ulimwengu wa roho. And even in the realm of men. Na hata katika ulimwengu wa wanadamu. That whenever I stand. Kwamba popote ninaposimama. And when they ask me. Na wakiniuliza. What happened to my life? Kimetokea nini katika maisha yangu? This is what I shall say, Lord. Hichi ndicho nitakachosema, E Bwana. The God of my fathers. Mungu wa baba zangu. The God of angels of God ministries. Mungu wa angels of God ministries. The God of prophet David Richard. Mungu wa prophet David Richard. I encountered him. Nimekutana na yeye. And my life was changed. Na maisha yangu yamebadilishwa. And Father. Na Baba. Let all the glory. Acha utukufu wote. Let all the glory. Utukufu wote. Come back to you. Ukurudie wewe. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. If you are victorious, can you celebrate Jesus? Ikiwa ni mshindi unaweza kumshangilia Yesu. You can do better, can you celebrate him? Unaweza kufanya bora zaidi ya hapo, mshangilie Yesu. You can do better, can you celebrate him? Mshangilie Yesu. You are not excited, I am excited. Can you celebrate Jesus? Mshangilie Yesu. Can you celebrate Jesus? Mshangilie Yesu. You can do better, can you celebrate him? You can do better, can you celebrate him? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wako tayari kumsifu Yesu? Nione mkono wako juu namna hii. Sema Yesu. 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 Niko tayari. Niko tayari. Kukuchezea na kukusifu wewe. Kukuchezea na kukusifu wewe. Mwana wa Mungu ukamaanisha. Amen. Amen. You hai Mesia, sifa za moyo apewe Bwana. You hai Mesia, sifa za moyo apewe. Oh, you hai, you hai Mesia, Mesia. Oh, sifa, sifa za moyo apewe Bwana. Oh, you hai, you hai Mesia, Mesia. Oh, sifa, sifa za moyo apewe Bwana. Oh, you hai, you hai Mesia.
sauti yako. Hai hai Mesia Hosifa. Maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 hande. Maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 haleluya. Kanisa tu. Oh, maserafi wanaimba, oh, haleluya. Oh, maserafi wanaimba, oh, haleluya, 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 oh, maserafi, maserafi, makerubi wanaimba, wanaimba, haleluya, oh, haleluya, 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 wanalisifu jina lako, haleluya, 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 hande. Wanainama mbele zako, wanalisifu jina lako, haleluya, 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 oh, wanainama, wanainama mbele zako, wanalisifu, wanalisifu jina lako, haleluya, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu ameshafika. Chukua mbegu yako ukajiungamanisha hapo ulipo. Kwa viwango vingine nataka nikuabudu. Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Kwa viwango vingine, viwango vingine, kwa viwango vingine nataka nikuabudu. Chini ya mbawa zako, chini ya mbawa zako nilaze kichwa. Kwa viwango vingine, viwango vingine, kwa viwango vingine nataka nikuabudu. Chini ya mbawa zako, chini ya mbawa zako. Kwa viwango vingine, viwango vingine, kwa viwango vingine nataka nikuabudu. Chini ya mbawa zako, chini ya mbawa zako nilaze kichwa. Bwana, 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 Bwana,
hakuna mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Tunalibariki jina lako. Tunalisifu jina lako. Hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Hallelujah. Hallelujah. Come on now, show me now if you can pick your smoke off. Celebrate Jesus, somebody. Turn to your neighbor, say neighbor. Geuka jirani yako, mwambie jirani. Are you getting old? Unakuwa mzee? Bwana humfurahi Bwana. Can you celebrate Jesus? Unaweza ukamshangilia Bwana mtu mmoja? You can do better for the Lord. Unaweza ukafanya vyema kwa ajili ya Bwana. Oh, you can do better for Jesus. Unaweza ukafanya vyema kwa ajili ya Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Look at your neighbor and say neighbor. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani. Are you with us tonight? Uko na sisi jioni leo? Amesemaje? Look, embo wasalimie watu wawili watatu unavyochukua nafasi yako. Greet 2-3 people. Wasalimie watu wawili watatu. And ask them, are they with us tonight? Naulize kama wako na sisi jioni leo. Viewers all over the world, God bless you. Watazamaji limwenguni kote, Mungu akubariki. Wherever you are joining us, the Lord bless you. Popote unapoungana nasi, Bwana akubariki. How many people are excited for King Jesus? Ni wangapi wanafuraha kwa ajili ya Mfalme Yesu? How many people love Jesus? Wangapi wanampenda Yesu? Hallelujah. Hallelujah. Allow me to pray for you 1 minute. Father, I pray in the name of Jesus. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Thank you for tonight. Asante kwa ajili ya usiku wa leo. We praise you and we bless you. Tunakusifu na tunakubariki. We honor you, Lord. Tunakuheshimu wewe, e Bwana. Wonderful King. Mfalme wa ajabu. Blessed be your holy name. Libarikiwe jina lako takatifu. Glory be to you, Jesus. Utukufu urudi kwako, e Yesu. For 1 minute, I want you to open your heart in worship. Kwa dakika moja nataka ufungue moyo wako kwa ajili ya ibada. You are not worshiping a man. Au mwabudu mwanadamu. You are worshiping Jesus. Unamwabudu Yesu. The creator of the universe. Muumbaji wa dunia na ulimwengu wote. Minister, for 1 minute, can we worship? Viewers all over the world and those who are here, fungua kinywa chako. Hebu fungua kinywa chako, mwabudu Bwana. Father, we worship you. We magnify your holy name. There is nobody like you, Jesus. There is nobody like you, Father. Father, we glorify you. We lift up your holy name. Daddy, there is nobody like you. There is nobody like you, Lord. Unatawa Mfalme wa Sayuni Adoshkani. Come on, worship him. Peke yako ndiwe unatawa Mfalme wa Sayuni Kadosh, Kadosh. Peke yako ndiwe unatawa. Sema unatawa, unatawa, wefame wasayu, mikoyu kadosh, kadosh, kadosh. Peke yako Bwana ndiwe, peke yako ndiwe.
Maneno unayoimba sahihi hayaji kwa mwanadamu. And do you know how many people are saying the same words right now all over the world? Unajua ni watu wangapi ambao wanatamka maneno hayo hayo ulimwenguni kote? Unafahamu ni watu wangapi ambao wanatamka maneno hayo hayo unayoyatamka ulimwenguni kote wakati huu? What makes you think yours will reach him? Nini kinachofanya udhani kwamba ya kwako yatamfikia yeye? You can do better. Unaweza kufanya vyema. Don't be distracted. Worship him 1 minute. Ustolewe. Without him, bila yeye, ibada haina maana. This service has no meaning. Worshiping God is not for you. Kumwabudu Mungu sio kwa ajili yako. It is for him. Ni kwa ajili yake. Yani at this moment it's not about you. Wakati huu haihusiani na wewe. Wakati wako unakuja, lakini muda huu wa kumwabudu, wa kumpa sifa, wa kulitukuza jina lake, it is his moment. Huu ni wakati wake. When you understand that part, later when you are asking him for your own things, it will be easy for him to answer. Ukielewa kitu hicho, baadaye ukiona muomba vitu kwa ajili yako mwenyewe, itakuwa ni rahisi kwa kujibu. Unataka kuingia tu ibadani uanze kumuomba vitu kutoka wapi? At least appreciate him, love him. Mpende. It's a two-way relationship. Ni mahusiano ya njia mbili. Ni mahusiano ya pande zote mbili. Kama unavyompenda na yeye anakupenda. Kama unavyomhitaji na yeye anavyokuhitaji. The same way. For 1 minute, kwa dakika moja tumwambie Bwana ninakupenda. For 1 minute, can you tell the Lord I love him? Not because the prophet says. Sio kwa sababu nabii anasema. Mpende Yesu sio kwa sababu nabii anasema au kwa sababu mchungaji anasema. Love God because you love him. Mpende Mungu kwa sababu unampenda. He is all that you have.
yeye ndio kile pekee ulicho nacho. You don't have any other thing, trust me on that. Hauna kitu kingine chochote, niamini mimi. All vanity, yote ni ubatili. Holy kuwepo, praise him please. Kabla ya wewe asili ya kila kitu, hauna mwanzo wala mwisho, nawe ni chanzo cha roho zote. Kabla ya mwanzo, wewe ni asili ya kila kitu, hauna mwanzo wala mwisho, nawe ni chanzo cha. One more time. Ulikuwepo kabla ya mwanzo, wewe ni asili ya kila kitu, hauna mwanzo hauna mwanzo wala mwisho, wala wewe ni asili, wewe ni asili ya kila kitu, hauna mwanzo wala mwisho, nawe ni chanzo cha roho zote. Ni kwa
kwa dakika moja nataka unene kwa lugha kama unaweza. Lead us in a few prayers please. Lead us in a few prayers please, just 1 minute. As people are seated, naomba tuongoze maombi kidogo. Amen. Viewers all over the world and those who are here, I want you to open up your mouth and begin to speak in other tongues. Libra dos afrada la hide pleketi zavante lehida akade. Shalo pradila mando safrada bazube legente lekida prada. Mwambie Baba nipe hekima yako. Release your wisdom unto me tonight, O God. Achilia hekima yako juu yangu. Release your revelation and your knowledge. Achilia maarifa na ufunuo. Release your wisdom tonight, O Lord. Achilia hekima yako siku ya leo Bwana. Child of God, as you're speaking in other tongues, Mwana Mungu unaponena kwa lugha, that is how you're opening up your spirit to receive the wisdom. Ndivyo unaifungua roho yako kupokea hekima. The Bible says wisdom is the principal thing. Biblia inasema hekima ni jambo la kanuni. Spirit of God, release your wisdom upon us tonight. Roho wa Mungu achilie hekima yako juu yetu sasa. Sinda pante le brada basola bakate le hida baradosha. Rakata kana mando ramaso bilia kadaba. Librando shalina ankrateza. Zosha fala dika branda na zoba legetia talahado. Repenti na ankrateja falado. Santa ligambre tele hida. Rata kadaba sula mante le brada basola ba. Meno shalina ankre de bereka. Ripando shete palakano lepre teketia prada na masola bada mantru da base velikeida le rosha prada kazuda la bagadia mendo prada basolo bosha zanta kambra da mande libilata reto sata la bahadine libra kalakusa manto prede kida pala leko prada na maso prede nekida ta librando a fresh grace abibwana neema mpya. Tell him a fresh grace, a new favor, kibali kipya, a new level, a new dimension, kiwango kipya. Elevate my life tonight, O God. Inua maisha yangu siku ya leo. Lift me tonight, O God. Uniinue siku ya leo. Open up your mouth and pray. Fungua kinywa chako na uombe. Speak in other tongues. Nena kwa lugha. Leko masia daba zete kini manta zalida prada kazo bidiba rata kana masuda balakadosh. Ente prede kitia prada basuhu Limra daga susa bila ate Marush kapadia palados Leko manda para nuzaba Limra daga sula bagatia Marush kapadi libido. Make sure you're praying, make sure you're praying to mama. Make sure you're praying. Hakikisha na he was doing the way. Make sure you pray. Hakikisha na mwambie Bwana kibali kipya tonight. A fresh anointing tonight. A fresh anointing tonight. Lekona masuta la baba. Rakaka de bulike de bush. Zare mukona mandi. Libra da basuto de bush. Libra da basula mandi. Shaluko pala masuta la bayata. Inta prada basule be. Leko prada masuta na mayakati Praka da baba suturu bushanda Le prati ya paradusha Zelei da prada ka subete Aye katabada Manta kada basu Lei da prada subalata ka Eshke pelikana manusa Zupa la bagadia talamani Ratu kububu sanarabaya Le prede getia talahida Hei de prada da prada Manto prada mande lika paradusha Jete kene marada basuto Zalika parada basata kababa Mante pede bene kuna Librande pelekuza Zaleida pranos katai Into brande pelekai nikida ata Ramakosha na bagadia Impreteke zubalaga Leino marosh katala Impra kasubede Leino brandika akrata basuto Shabada bakante de baraha Rando dosa nina maga Impra negoshata Malish abrada dosa Zeneika pande belegana Rumada kasubede Leijo valaha Leijo valaha Inamante predegusha Zaleisha na maga Rono dosa na mazibele dai Inte predege suja balagadia Maluska tala balagade Repete che ne me vissuta la babaya Rando dosia da balastro Lei na pranda casto predegui Rata cante le vede daraha Lo prende per le cose Vedeva a pratele panto na massina mandi Rababa shakadaba Inte predege na mando dodo santa
enteliga prada bahazo rande pene kushadia preno sapranda dabaru jalika pande de delilada libra daga zuba la baga empreteke zuja baladia marushke pelakante prado shalabagadia marusha prada bazo de delaka rapata kada baha soto rohoho shata kada baha Prende bela ta, belina mante, randa cada bama soto bele posica. Chepete que ne bela batando na baiana, randa cada bele bele chata. Zosha na mante prende kistas kata. In the name of Jesus, we have prayed. Father, lift up your hands. I prophesy. Baba, nina tabiri. The God of money shall be under your domain. Mungu wa fedha atakuwa chini ya utawala wako. You better receive my prayer. I receive it. The God of money shall submit to you. Mungu wa fedha atajisalimisha kwako. I said I prophesy. I receive it. That you shall not be a slave unto money. Kwamba hautakuja kuwa mtumwa wa fedha. But money shall serve you. Lakini pesa itakutumikia. For 1 minute, that is how we are praying tonight. Kwa dakika moja hivyo ndivyo tunaomba jioni leo. The God of money submits to me. Mungu wa fedha atajisalimisha kwangu. Minister, Papa, can that be a clear prayer for tonight? Yes, Father. The God of money, Mungu wa fedha, sits under my feet. Anakaa chini ya miguu yangu. The God of money, Mungu wa fedha, has no authority over me. Hana mamlaka juu yangu. 1 minute of prayer, please. Dakika moja maombi tafadhali. Mwana Mungu unaweza kaomba vyema dai hivi. Just 1 minute please. Dakika moja tu. Focus son, focus my daughter, focus. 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 Money is a god. Pesa ni Mungu. It is a spirit. Ni roho. It has ears, it hears. Ina masikio, inasikia. It sees. Inaona. Fedha ni kiumbe aliye hai. Money is a living being. Fedha sio makaratasi wala shilingi. Money is not papers neither coins. Pesa ni roho nyuma ya hizo shilingi na hiyo makaratasi. It is money, a spirit. Ni roho. Speak it. Tamka. In our family, kwenye familia yetu, the God of money shall serve us. Mungu wa fedha atatutumikia. Viewers all over the world, watazamaji ulimwenguni kote, please pray with your prophet tonight. Tafadhali omba na nabii wako jioni leo. The God of money submits to me. Mungu wa fedha anajisalimisha kwangu. The God of money sits under my feet. Mungu wa fedha anakaa chini ya miguu yangu. The God of money has no power over me. Mungu wa fedha hana nguvu juu yangu. It has no power over my children. Haina nguvu juu ya watoto wangu. It sits under my authority. Inakaa chini ya mamlaka yangu. If you cannot speak such words, kama uwezi ukatamka maneno ya aina hiyo, you are not ready to touch serious money. Hauko tayari kwa ajili ya kushika fedha ya maana. If your mouth is heavy to speak such words, kama kinywa chako ni kizito kutamka maneno aina hiyo, you are not qualified for this dimension. Haujakidhi vigezo kwa ajili ya kiwango. 1 minute of prayer, pray. Dakika moja maombi, omba. Make sure that you pray. The God of money submits under my feet. I will not be driven by this. Something is happening in the atmosphere. Ikrados, Velasco, Vela, Aiden, Kai, Maliga, Barados. 7 doors of me becoming a millionaire. Power is locating somebody tonight. Financial power is coming to somebody tonight. Blessed are you that are in church tonight. For I tell you, it is victory month. It is surely victory month.
The God of money submits to you. Mungu wa pesa anajisalimisha chini yako. Let it be known in the atmosphere. Ijulikane angani kote. Do not be shy. Usiwe na aibu. Speak it. Itamke. Prophesy it. Tabiri. Believe it. Iamini. Know it. Ijue. If not you, then who? Kama sio wewe ni nani basi? Always remember that if not you, then who? Siku zote kumbuka hilo, kama sio wewe nani? If it is not your house, then whose house? Kama sio nyumba yako ni nyumba ya nani basi? Speak it now. Emtamka. We are not casting out anything. We are commanding it to submit. Hatu kemei chochote kitoke, tunaiamuru jisalimishe. You don't cast out money. Hawi kemei pesa. You command it to sit down. Unaiamuru ikete chini. You're not hearing what I'm hearing. Ai. You don't command money. Hauiamuru fedha iondoke. Ah, you don't cast it out. Hauikemei. Ah, you don't cast out money. Hauikemei itoke. You command it to sit down. Unaiamuru ikete chini. Come on, somebody, make it sit down. Emu ifanye ikae chini. Naminilo somaniwe Bwana wa mabwana Pata la bato shakadaba Fame la branta la bahato letaba Suka palate vipadish Vimenu livu Manta la kabadia kate shakadaba Naminilo somaniwe Bwana wa Soka pla hati vipahate vipapa Batila tabrahati jalebrakata kapato ipara sokale kadada ipara kaka soka pa alipa rosi katene tabrahati mantele bato shaba zakatada bosha I command you to sing ketele balasha ba en masata kaka katia ipara kata la ba anda my foot soto kotoya zubra anda shabele manda rush akatia ila kantele brados tabrahazuka katia Sakata la bakata ya bahati Just as you are So must I be Lord of King of In the name of Jesus, we have prayed. Karika jina la Yesu tumeomba. Hallelujah. Hallelujah. Can I begin? Yes, sir. Get your notebook if you have it. Get your Bible if you have it. I want to speak. I'm sorry if you are offended with what I'm about to speak about tonight. Utaniwia radhi kama utakwazwa na kile ambacho naenda kuongea jioni leo. Perhaps you came because you have other issues and not the issue that we are about to talk about. Pengine umekuja ukiwa na jambo lingine tofauti na kile ambacho tunakwenda kukizungumzia. But when the Lord sends a word, lakini Bwana akilituma neno, He sends to the majority. Anatuma kwa walio wengi. So there might be a few minorities that will not understand. Kunaweza kukawa na wachache ambao hawatoelewa. But the majority will capture the revelation. Lakini wengi watokamata ufunuo. Are you hearing me tonight? Unanisikia jioni leo? Look at your neighbor and say neighbor. Mwangalie jirani yako mwambie jirani. The God of money. Mungu wa fedha. The God of wealth. Mungu wa utajiri na mali. Now. Sasa. Let us make it clear. Tuifanye iwe wazi na kueleweka. And let us put it in this way. Na tuiweke kwa namna hii. The God of the wealth of this world. Mungu wa utajiri wa dunia hii. Because there is many realms of wealth. Kwa sababu kuna limwengu nyingi sana za utajiri. Wealth is not all about land and businesses. Utajiri and houses. Sio ardhi na biashara na majumba. Nani anielewa kidogo? Utajiri sio tu haujafungamanishwa kwenye mafanikio ya mwanadamu peke yake. Riches is not only connected to the prosperity of human beings alone.
because there are riches in the spirit also. Kwa sababu kuna utajiri katika ulimwengu wa roho pia. Kama vile roho yako inavyofanikiwa. As your spirit prospers. So that is how God wants you to prosper. According to the prosperity of your spirit, He wants the physical to also prosper. Sawa sawa na mafanikio ya roho yako, anataka na upande wa mwili pia ufanikiwe. Wealth and riches, mali na utajiri, it's not only based in your house, your land title, your businesses. Sio kwenye nyumba yako, ardhi yako na biashara zako. It is bigger than that. Ni kubwa kuliko hivyo. Turn to your neighbor, say neighbor. Geuka jirani yako, mwambie jirani. Right now you are rich. Sasa hivi wewe ni tajiri. You are wealthy. Wewe una mali. Right now. Sasa hivi. Mwangalie. Mwambie sasa hivi wewe ni tajiri. Right now you are rich. Lakini ni tajiri wa roho. You are rich of the spirit. For example, I'll give you an example. Jesus talks about life. He is life. And he has come to give us abundance of life. Yesu ni uzima. Na amekuja kutupa utoshelevu na uzima tele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko hai. But you're still alive. Ulikuwa anavyo aongei na wafu, anaongea na watu ambao wako hai. Afu anawaambia anawapa uzima tele. Na watu tuko hai. Mtu ambaye alikuwa anaambiwa anapewa uzima tele ni mtu ambaye alikuwa yuko hai, sio mtu ambaye yuko kaburini. It was a physical living being. Ilikuwa ni kiumbe ambaye anaishi. But he's coming to tell us that he's giving us life in abundance. Lakini anakuja kutuambia anatupa uzima tele. So it cannot be oxygen. Kwa haiwezi ikawa oxygen. Sinaeleweka. It cannot be nini? Kwa sababu kama ni oxygen, sawa, the person unayemuongelesha haumwi. The person you're talking to is not sick. Hana ripoti mbaya ya daktari. They have no a bad report from the doctor. This person has life. Mtu huyu ana uzima. Tena ilikuwa ni Nicodemus, ameishi miaka mingi. And this was Nicodemus that had lived many years. The man was an old man. Alikuwa ni mtu mzee. Yaani kama kuishi ameishi, ana uhakika kabisa hata akifa siku hiyo angekufa. Nicodemus angekufa mzee. Ni mtu mzima, mtu mzee, ni babu. Sasa unataka unipe maisha gani zaidi haya? What life? Nimeishi for almost 8 years. I have lived more than miaka 80. Biblically miaka 80 ndo miaka ya kuishi mwanadamu, alafu Yesu anakuja kuniambia unanipa uzima tele. What are you talking about? So it means even in life, just life, things, kitu unachoita uhai, it has dimensions. The thing that unaita uzima ina viwango vyake pia. Unaeleweka? It's not oxygen. Sio pumzi, hewa safi. When he comes and says he is the healer. Akija na kisema yeye ni mponyaji. Right now, wewe usiwaze mimi siumwi. No, he can heal a lot of things in your life. Anaweza akaponya vitu vingi maishani mwako. Imagine your Bible, katika kitabu cha if I'm not mistaken, Chronicles, it talks about kwenye kitabu cha mambo ya Nyakati. He comes to rafa your land, to heal your land. Anakuja kuiponya ardhi yako. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza mbele zangu na kutubia dhambi zao na kulitia jina langu, mimi Bwana nitashuka na kuiponya nchi yao. Nchi ina ushakuwa na nchi inaugua. But he's talking about there is a life, that a healing that can touch even the ground. Lakini anaongelea uponyaji ambao unaweza kugusa hata ardhi. Suddenly ambapo ghafla there is a revival in the nation. Kuna uhamisho. Ndio anachoongelea. That is what he's speaking. Something leaps out. Kitu kinachomoka. And something new comes in. Na kitu kingine that cannot be seen. Kitu ambacho kiwezi kuonekana. So even the things of wealth and money and riches, kwa hata mambo ya utajiri na fedha, they are spiritual. Na mali ni ya kiroho. You see, right now I'm preaching. Unaona sahihi na ubiri. Bwana Yesu asifiwe. Right now I'm preaching. Sahihi na ubiri. But what is coming your way, it is not my words. Lakini kinachokuja. It is something that is being imparted in your life spiritually. Ni kitu ambacho kinambukizwa maishani mwako kwa namna ya kiroho. Lakini wewe uvioni, wala uvihisi, wala uvisiki. You don't hear. All you are doing is just paying attention to what I'm saying. But what God is doing is bigger than what you are hearing. Lakini Mungu anachofanya ni kikubwa kuliko unachosikiliza. Sio, naeleweka? So even in the things of finances. Hata kwenye mambo ya kiuchumi. Money is not all about paper and shillings. Pesa sio tu
karatasi. Before you start looking for paper and shillings, kabla hujaanza kutafuta zile karatasi na zile sarafu, make sure you are in a good term, uko vizuri, with the guys that control money, na wajamaa ambao wanaendesha fedha, in that specific area you want to become rich, kwenye hilo eneo ambalo unataka kuwa tajiri. Haujanielewa? If you want to be rich in Dubai, you cannot avoid the sheikhs. Kama unataka kuwa tajiri Dubai, hauwezi ukawakwepa mashehe. Yani, if you really want to shake the UAE, ukitaka kuitikisa, tunaongelea utajiri wa Kiswahili, tajiri, afu mtu ana hata 100. Look at your neighbor, say neighbor, you're capturing it. Unaikamata. Squeeze imekuwa kama trend, but I like it. At least it is a prophecy. At least in unabi, you know, people are being prophesied to without them knowing. I love it. Watu wanatabiriwa bila kujua. Imekaa vizuri, eh? It makes you feel good ukiitwa tajiri when you don't even have shilingi 200. But at least it makes you believe that something good is about to happen. Angalau inakufanya uamini kuna kitu kinakaribia kutokea. I've seen it around, pote everywhere, and hadi madaladala konda anaitwa tajiri siku hizi. Tajiri ni shushi hapo. But it's a beautiful thing. Now, so there are areas when you want to dominate physically. Kuna maeneo ukitaka kuyatawala kwa namna ya kimwili. You want to have wealth. Unataka kuwa na utajiri. In terms of land. Kwa namna ya ardhi. You cannot avoid. Hauwezi ukakwepa. Tycoons that are controlling the real estate market in that area. Wale matajiri ambao wanaendesha eneo la majengo na ardhi kwenye ile. You want to be rich in transportation and logistics. Unataka kuwa tajiri kwenye usafirishaji. You cannot avoid the guys that have been in that business for long. Hauwezi ukawakwepa hawa jamaa ambao wamekuwa kwenye biashara kwa muda mrefu. Either you join them or they become your competitors. Ni ama uungane nao au wawe washindani wako. Nani ananielewa ninachoongea kidogo? Yes, it's sir. Either you join them or you go to war with them. Ni ama uungane nao au uanze kupigana nao vita. Look at your neighbor and say neighbor. Mwangalie jirani yako mwambie jirani. If you begin a battle with me, you will not win. Ukianza vita na mimi hautoshinda. You better join me. Ni bora uungane na mimi. Your neighbor is not capturing. Mwangalie mwingine. Mwambie please. Mwambie tafadhali. Make a good decision. Fanya maamuzi mazuri. You will not win. Hauwezi ukashinda hiki kitu. Wa Kenya anakuambiaje? Imeenda hii. Hallelujah. So now, kwa sasa, in normal life you want to be prosperous, be around people that are prosperous. Kwenye maisha ya kawaida unataka kufanikiwa kwa karibu that na watu. That is in a normal physical sense. Hiyo ni katika hali ya kawaida kabisa. But now remember you are a child of God. Lakini sasa kumbuka wewe ni mwana wa Mungu. And according to the Bible, na sawasawa na Biblia, the Bible says, Biblia inasema, that money and all the riches of this world was given unto Satan. Kwamba pesa na utajiri na mali za dunia hii zilipewa kwa shetani. Okay, let's give them a scripture. Matthew 4:9. Mathayo sura ya 4 mstari wa 9. Read for me. Mathayo sura ya 4 mstari wa 9. Inasema, yes. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. And he said to him, all these things I will give you if you will fall down and worship me. So now the God of money is speaking to the God of life. Kwa Mungu wa fedha anaongea na Mungu wa uzima. Okay? Yes. There are two gods having a conversation. Miungu wawili wana mazungumzo. The God of money, Mungu wa fedha, and the God of what? Of life. The one ambaye ana abundance of life is coming in contact with the one that has abundance of riches. And then the God of money offers, Mungu wa fedha anatoa offer to the God of life. Kwa Mungu wa uzima. Bow to me. Nisujudie mimi. Worship. I mean, it's very clear. You will fall down and worship me. Nawe utasujudu na kuniabudu. You will fall down and worship me. Meaning,
The God that possesses the money and the riches and the wealth of this world, the only thing that he demands from people in this world, Mungu ambaye anamiliki mali na utajiri na fedha ya hii dunia, kile ambacho anakitaka kutoka kwa watu wa dunia hii. Kumbuka, nimeanza kukuambia kwamba let's make it clear kwamba kuna tunaongelea utajiri. We are speaking of the riches. Umeandikaje? Utajiri wa nini hapo juu? The riches and the wealth of this world, wa dunia hii. Nikisema dunia hii, hapo ulipozaliwa na wazazi wako, ukaenda shule, ukatafuta kazi, sasa hivi upo kanisani. This world. Dunia hii. Not the dream world. This physical world. Sio ulimwengu wa ndoto, ulimwengu huu wa mwili. The God that controls the wealth of this world. Mungu ambaye anaendesha utajiri wa dunia hii. Ndio unamsikia hapo akiongea. You are the one that you hear. Put the scripture for me please. And he said, nisome kwa Kiswahili. Akamwambia yote haya nitakupa ukianguka kunisujudia. I will give you all these things if you just bow and worship. Mstari wa 10 please. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye. Let's go to verse, turudi nyuma kidogo, verse number 7 maybe 7-8. Mstari wa 7. Let's go mstari wa 8. And Kisha. Again the devil took him up on exceedingly high mountains and showed him all the kingdoms of the world and their glory. Nisome please. Kisha ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Yes. Akamwonyesha milki zote za ulimwengu na nini? Na fahari yake. So in other words, he showed him the kingdoms, the glory, the money, the riches, the gold, the everything, vyote ambavyo sisi wanadamu sasa hivi tunavitafuta, the devil has them. Alafu akasemaje mstari wa 9, nisome tena. Akamwambia, and he said to him, all these things I will give you if you will fall down and worship. Meaning nani mwenye hivi vitu? The devil. Remember atakusema sio the devil, kwa sababu sasa hivi Yesu amekuja ametokoa, but Jesus alichukua funguo za kuzimu na mauti. Na mauti, sio hata za uzima, because he is already life. Simenelewa? Yes sir. Alichukua funguo za kuzimu na funguo za mauti. Kutoka wapi? Kule chini alivyokaa siku ngapi? Siku tatu. Siku tatu, ambayo that is what why we celebrate Easter. Pasaka. Tunasherehekea Pasaka. We celebrate Easter because in those 3 days Jesus went down to preach. Katika hizo siku tatu Yesu alikwenda kuhubiri. He preached the gospel. Alihubiri injili. In hell. Kuzimu. It's possible, I've done it before. I've actually saved 2 souls. Three souls. Nimeshakuokoa nafsi tatu. 3 souls. Nafsi tatu. 3 souls. It's not a lie. It's very true. Sio uongo, ni kweli kabisa. One guy, his name was Frank. Jamaa mmoja jina lake ni Frank. Another guy stress kumongelea because he was a famous guy that died. Mwingine alikuwa ni mtu maarufu ambaye alikufaga. And another guy stress kumongelea because he was trying to be a false prophet. Na jamaa mwingine kwa sababu alikuwa anajaribu kuwa nabii fake. So I saved 2-3 guys direct kule chini. Watu wa this is preaching to people and kuongoza sala ya toba in hell. Kuzimu. Kikataa basi kataa na ya Yesu. Maana mimi nimejifunza kwake. Asa hiyo kama inakushangaza, ogopa sana Yesu. Biblia inasema siku amekufa. The day that he died. Wafu wakafuka. The people that resurrected. Gideon was seen on the street. Nebuchadnezzar, if he was among them, he was seen on the street. People watu wali, Biblia inasema wafu wakaonana na ndugu zao. Alafu they waka paa kwenda mbinguni. On the day Jesus died. Kwenye siku ambapo Yesu alikufa. Mtu ambaye amekufa miaka 200 iliyopita alikuwa kama mtoto mdogo. Ngozi kabisa, skin. On the streets. Mtaani. Imagine. What man of a God do we serve? But now that God, with all his power and everything, na nguvu zake zote na kila kitu, his number one priority is not money, kipaumbele chake cha kwanza sio kufanya wewe tajiri. So now kwa sasa
I have a plan for you. Nina mpango kwa ajili. We are going to arrest this guy. Tunaenda kumkamata huyu jamaa. You're not hearing me. Our God, Mungu wetu, he wants to make us very prosperous. Anataka kutufanya tutajirike. When I look at you, you are about to give up. Nikiwaangalia mnataka. So I'm about to give you a shortcut. We are going to arrest the spirit. Tunaenda kuikamata and command it to submit. Na kuiamuru ijisalimishe. You're not hearing me. Haujanisikia. Look at your neighbor, say neighbor. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani. Chukua hii. Take this. Pokea hii, elewa hii. Receive this, understand. Kubaliana na hii. Agree with this. Ili usiendelee kusota sana. So our God wants us to prosper, but our God has one thing, an agenda. Mungu wetu anataka tufanikiwe, lakini ana agenda moja. And his agenda, na agenda yake, he doesn't really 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 put money and wewe kuwa na gari is not his first priority. Trust you me. Having a car. Tungekuwa wote tuna magari umdani. We could have all of us. Kama magari angekuwa ni karama ya Roni kama ya kunena kwa lugha, I'm telling you, all of us here will be flourishing in prosperity. But that's not his first priority. Lakini hiyo sio kipaumbele chake. Mwenzako anakuambia nakupa uzima tena uzima tele. Akati unapumua. Anakuambia you don't understand. Let me add something. Anakuambia hawelewi, ngoja niongeze kitu. Abundance of life. Kinaitwa toshelevu uzima. When you go back home. Ukirudi nyumbani. Kama luku ilikuwa hamna, bado hamna. If there is no luku, luku yani kama umetoka nyumbani sasa hivi, if you came from luku house, imeisha, go back right now. I Rudy. Dare you. Bado luku imeisha. And then you have just encountered him. Alafu ndo kwanza umekutana naye. Ndio bado maono yako au kukutana naye ni bado iko moto. Yani you can feel it in your bones. But immediately ukiingia ndani hauna hita ya kuwasha maji ya moto kwenye baridi. Unatafuta mkaa na unaweka mafuta tayo, unaweka sufuria, unapasha maji ya kuoga in 2024. But hey, you just saw him. Bado umetoka kumuona sasa hivi. The King of Kings, yeye anayekupa uzima tele. Yeye mwenyewe amevaa taji la dhahabu, but he is telling you it's vanity upon vanity. Ni hatari, eh? Ni hatari kabisa. But I want you to hear me because amenituma nikuelekeze kitu. Nataka unisikie kwa sababu he sent me to explain to you something. Money, pesa of this world is not in God's hands. Ya dunia hii haipo mikononi mwa Mungu. Elewa kauli, fedha na utajiri wa dunia hii. Elewa hiyo kauli. Remember, the money and the wealth of this world, it's not in the hands of Jesus Christ. Haipo mikononi mwa Bwana Yesu. We can have a conversation and debate till he comes back. He does not have your money. Hana pesa yako. Technically. The dominion that Lucifer is bragging about hapo, utawala ambao Lucifer anaringia hapo, or the devil is bragging about, it is the dominion that he stole from Adam. Ni utawala ambao aliwiba kwa Adam. So money, kwa pesa, and riches, na utajiri, and the prosperity of this world was originally for man. Na mafanikio ya hii dunia yalikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu. Yani mwanadamu ndo alitakiwa atawale fedha na mali na vitu kama hivyo. But it was stolen by a spirit in the garden. Lakini ilibiwa na roho fulani kule kwenye bustani. So now, kwa hiyo sasa, that spirit which is called the devil, he took what was ours. Hiyo roho ambayo inaitwa shetani alichukua kile kilicho chake. Hiyo funguo, Adam akaambiwa go and dominate and replenish the earth. Ukajaza dunia. Yes, ukatawale na kuijaza nini? Dunia. Ukatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, ukatawale wanyama wa kondeni, ukatawale kila kitu, mimea na miti na everything, dominate everything. And all these things are things that are very important in our daily lives. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika maisha yetu. So Adam was given the power of the air, the power of the water, fire and land. Kwa Adam alipewa nguvu ya angani, ya kwenye ardhi, ya majini na moto. And he was given the power to prosper. Na alipewa nguvu ya kufanikiwa. That is why the Garden of Eden was never dry. Ndio maana ile bustani ya Eden haijakauka. Niamini mimi,
waliishi miaka mingi sana Adam na Hawa mpaka unavyoona Lucifer anatokea. The Bible imefanya tu iwe story iwe fupi. They lived for many, many years. Waliishi miaka mingi sana. Some people believe they lived for almost thousands of years. Kuna watu wanaamini kwamba ile siku ambayo nyoka anaingiwa na Lucifer ni miaka mingi sana wameshaishi kwenye hiyo garden. Many years. Miaka mingi. It's not a leo baada ya siku 7 baada ya siku ya 8 shetani akaja na it's many years. Ni miaka mingi. Thousands of years. Maelfu ya miaka. And the garden was prospering. Na ile bustani ilikuwa inafanya. And that is what, that is the dominion I'm talking about. That is the power that everything you think of, you touch, you do, it moves. Hiyo ndio nguvu ambayo chochote unachowaza unachoshika. There is a power, ladies and gentlemen, unaweza ukawa mkulima wa karanga na ukawa a billionaire. Kwa kulima karanga. You start in a small garden in your house. Unaanza bustani ndogo kwenye nyumba yako. It booms, everyone comes to buy. Kila mtu anakuja kununua. And people want to chip in and invest. Na watu wanataka kuingia wawekeze. Because even the devil wanted to be a stakeholder in Adam's prosperity. Kwa sababu hata shetani alitaka kuwa na share katika mafanikio ya Adam. You see, sometimes these demons, they are not fighting you. I've heard many cases. Nimekutana kesi nyingi. They say we cannot do anything with this one. This one is too big and too powerful for us. Hatuwezi tukafanya chochote na huyu, ni mkubwa na mwenye nguvu sana kwetu. But we are just sharing with him. Lakini tunashare naye tu nyota yake. Yaani wanangangania, yani nusu nusu. Umeelewa sio? Yes, nusu nusu, yani wanajifaidisha wao na wewe, maana hawezi kuichukua yote. Kwao wameamua kunanganganiana nyota yako. Sometimes wakati mwingine spirits want to be stakeholders, shareholders. Roho zinataka kuwa na share in your blessings, kwenye baraka yako. And that should not be anymore. Na hiyo haitaki kuendelea hivyo tena. You need to be very selfish tonight. Unahitaji kuwa mchoyo sana usiku leo. Let me explain how. Ngoja nikuelezeke vipi. In normal senses, for you to become a multi-billionaire, millionaire, you must be a selfish person. Katika hali ya kawaida, ili uwe millionaire mkubwa, billionaire mkubwa, lazima uwe mtu mbinafsi. Mtu mmoja alisema, but prophet, mmoja sema nabii, by the law of the spirit, lazima uwe mtu wa utoaji. Kwa kanuni ya rohoni, you must be a giver. You must be somebody that gives a lot. Lazima uwe ni mtu ambaye anatoa sana. It's not somebody that gives a lot. Sio mtu anayetoa. They have deceived you. Wamekudanganya. It is somebody that gives strategically. Ni mtu ambaye anatoa kimkakati. Hujanielewa. You did not understand. When you are seeing Bill Gates giving to Africa, akitoa Afrika, tomorrow he knows when he makes one call to your president, kesho anajua akipiga simu moja kwa rais wako, your president is moving things. Rais wako anaendesha mambo. You are not hearing me. So they are not giving a lot like the way you think. They are giving strategically. Hawatoi vingi kama unavyodhani, wanatoa kimkakati. You have been giving a lot of your too. Wao mko kitoa unavyotoa. So Bill Gates is as selfish as you can imagine. Kwa ni mbinafsi kama unavyoweza kufikiri. He's just not telling you I'm selfish. Akwambii tu mimi ni mbinafsi. Because as he's giving, he is expecting to receive. Anatarajia kupokea. So when you see mataifa ya mashirika nje yanatoa misaada Afrika, unaona ndio kweli wanabarikiwa. Ndio na baraka zinatoka wapi? Afrika. Where are the blessings coming from? Kivipi? Gold, diamonds, almasi, lithium. Sijui nini. Kuna mambo yanapitishwa chini kwa chini mengi kwa sababu ya hiyo misaada. They are giving strategically. Wanatoa. So when they give you mosquito nets, neti za mbu, there is a mine that is leaving Africa. Kuna mgodi unaondoka Africa. Unapanda kwenye cargo planes. Tunachua udongo, tuna the whole thing is taken. For you to be that rich, you need to be selfish. How do you be selfish? Unakuwaje binafsi? Be a strategic giver. When I'm giving, I'm not giving to impress you, sir. Nikitoa sitoi kukufurahisha mzee. I'm extracting things. Ninachukua vitu. I know you were simlokole. Wewe ni mlokole, huwezi kuelewa. You will not understand this thing. For Jesus to be very wealthy in souls, ili Yesu awe tajiri sana, he has to make us believe, inabidi atufanye tuamini, that he died for us, kwamba alikufa kwa ajili yetu. So him dying for us, yeye kufa kwa ajili yetu, we are all running to him, wote tunamkimbilia. He said that's what I wanted. Strategic giving, anatoa
alitoa kimkakati. God did not give as a charity work. Namtoa mtoto wangu ili mjisikie vizuri. No, I'm giving him so that I take you. Ninamtoa ili niwachukue. You are not hearing me. So technically that is very selfish, but it is the law of the spirit. Lakini ndio kanuni ya rohoni. So the issue, what you are seeing, for you to possess wealth in this world, number one, you need to be a strategic giver. Unahitaji kuwa mtu anayetoa kimkakati. Nikisema mtu anayetoa kimkakati, hakikisha unapotoa kuna baraka. Make sure where you are giving there is a blessing. Yani usitoe, don't just give in vain. Bure. Imagine umetoa tu. Pata picha you just given. Nikikuangalia, when I look at you, you know, you need to understand one thing. Unahitaji whenever you are giving, you are taking. Popote unapotoa unachukua. But sometimes what are you taking? What are you unaweza kaa unachukua kitu ambacho tayari unacho. You're wasting time. You may be taking something that you have. Unapoteza muda. So you have seen, umeona, that family flani, this family needs help. Kwamba hii familia inahitaji msaada. Hallelujah. They need some money for something. Wanahitaji pesa kwa ajili ya kitu fulani. But when you look at that family, lakini ukiangalia hiyo familia, look at it in the eyes of the spirit. Itazame kwa macho ya roho. And see, as I'm giving here, na uone ninavyotoa, what spirit is coming to me? Ni roho gani inakuja kwangu? What can I, when I go to pray, nikienda kuomba, and I am demanding for something, na ninataka kitu, when I refer to this family, nikinukuu hii familia, that I bless this family, kama nilibariki familia, what spirit is responding in the air? Ni roho gani inaitikia kwenye anga? You're not hearing me. Because you need to understand. Unahitaji kuelewa. As some, nani ananielewa ninachosema? Yes sir. So unampa, you have come to give Brother John. Umekuja kumpa kaka John. When you are giving to Brother John, ulipokuwa unampa John, what spirits recognize Brother John? Ni roho gani zinamtambua Brother John? Because it is the spirit behind Brother John that will reward you. Kwa sababu ni roho ambazo ziko nyuma ya Brother John. You have helped my person. Umenisaidia, umemsaidia. Here is your portion. Hii hapa sehemu yako. You not understand. Ni ngumu kidogo. Ila elewa ikogo hivi. But understand it's like that. Kwani ukienda kumpa mganga, unavompa wale ngombe, kuku au fedha mganga, unafikiri unampa mganga, unafurahisha mizimu ya mganga. You are pleasing. Ndio maana anakuja kukuambia mizimu yangu imekubali sadaka yako. My ancestors. Tunaweza tukaendelea na dawa zako. So you are not pleasing a person. Kwa haufurahishi mtu. Are you hearing me? Unanisikia? Lucifer is lying to Adam and Eve. Lucifer anamdanganya Adam na Eva. Yes? Yes sir. And he's offering them the fruit. Na anawapa tunda. So Lucifer is giving. Kwa Lucifer anatoa. What is he giving? Ideas. Anatoa nini? Mawazo. He is giving, he is plant, he is investing. Anawekeza. In Eve. Ndani ya Eve. Eve is taking in. Eva anaingiza ndani yake. But Eve doesn't know. Lakini Eva hajui. That it is going to cost you even information. Kama hata taarifa. In the realms of the spirit. Katika ulimwengu wa roho. It will cost you. Itakugharimu. Information. Taarifa. That is why in the spirit knowledge is power. The people that have knowledge, they have dominion over you. Ndio maana watu wenye maarifa wanaotawala zaidi juu. Because information, kwa sababu taarifa, is a currency in the realms of the spirit. Ni fedha ya kubadilishia. People can line up for to hear a word from God. Watu wanaweza kupanga mstari kusikia neno kutoka kwa Mungu. Q, prophetic Q. What is that? Ni nini? It's you have information. Una taarifa. People can gather in thousands to sit down to listen to an imam. Kumsikiliza imam. Every Friday. Kila juma. He has some information. Kuna taarifa nazo. So in the realms of the spirit, katika ulimwengu wa roho, knowledge, maarifa, can bring a transaction. Yanaweza kuleta namna ya mbadilishano. Muamala unaweza kufanyika. Be careful na mtu ambaye unampa sikio lako. With a person that you're giving your ear. Eve gave her ear to the wrong spirit. Eva, alivyosikiliza when Eve listened to the devil, the snake. Eva alipomsikiliza yule nyoka. Eve said, "Okay, let me go and get my offering." Eva akasema, "Ngoja nikachukue sadaka yangu." And she went to Adam. Akaenda kwa Adam. And said, "Adam, sema Adam, there is something I want you to see." Kuna kitu nataka uone. "I have brought you a fruit." Nimekuletea tunda. Adam said, "But this one we are forbidden to eat." Akasema, "Lakini hili tumezuiliwa kula." "Who gave you?" said the snake. Nani alikupa? Nyoka. Snake told me A B C D F G. Adam said, "Okay, so what are we doing? We need to pay snake."
inabidi tumlipe yule nyoka. He helped us to get this fruit from that tree. Kupata ili tunda kutoka kwenye mti. I am a pretty woman, I cannot climb up. It's the snake that was on the tree. Yule nyoka aliyeko juu ya mti. And he shook the fruit. The fruit fell. So let's repay him. How are we repaying? Tunamlipa vipi huyu nyoka? The snake says, it is already done. Nyoka akasema imeisha. All I need you to do nachohitaji is to accept my gift. Kubali tu zawadi yangu. Adam took and chewed. That's it, sir. Just eat it. Nile tukula. The moment he was eating. Muda alikuwa anakula. Imagine, the moment he was eating. Muda tu alikuwa anakula. The spirit came out of the snake. Ile roho ikatoka ndani ya nyoka. Went to Adam. Ikaenda kwa Adam. Became empty. Adam akawa tupu. And he just took whatever that was inside of Adam, just like this. Ikachukua kila kilicho ndani ya Adam. And left. Na ikaondoka. 6,000 years later. Miaka 6,000 baadaye. Jesus is coming to meet that same spirit. Yesu anakutana na hiyo hiyo roho. He still has those same keys. Bado anafungua zile zile. That he took from Adam. Ambapo alichukua kwa Adam. Simply by just information. Kwa taarifa tu. And trust me. Niamini mimi. Jesus did not take it away from him. Bwana Yesu akuchukua kutoka kwa sasa until today. Why? Because by the laws of the spirit Adam gave it up willingly. Kwa sababu kwa sheria za rohoni Adam alitoa kwa kupenda mwenyewe. He was not possessed. Hakuwa na pepo. Or influenced. Wala kushawishiwa. Lucifer was very smart. He entered his wife, not Adam. Alimwingia mke wake, sio Adam. So now Adam, you as you did it willingly. I did Adam, not influence you. Wewe kama wewe ulifanya mwenyewe kwa kupenda. As a man you should have not listened to this woman. Kama mwanamume usingemsikilize mwanamume. Listen to the voice of God. Ungesikiliza sauti ya Mungu. So in this world, kwa kwenye hii dunia, money can be transferred by knowledge. Pesa inaweza ideas, information. Kwa wazo, taarifa. So you need to have a spirit. Kwa unahitaji kuwa na roho. That generates ideas. Ambao inatengeneza hizo ideas. Anaelewa kidogo. When you can be my praise team, you can be good singers, but you don't have the idea of the music industry. Lakini hamna idea ya industry. Ndio narudi kwenye point yangu. When you want to be prosperous in a specific area, ukitaka kufanikiwa kwenye eneo maalum, make sure you either join them ama unaungana nao or fight them. When you are fighting them, ukipigana nao, make sure behind you, hakikisha nyuma yako, there is a spirit that is backing you. Kuna roho ambayo iko nyuma yako. You will not win. Hautoshinda. If there is no spirit, kama hakuna roho backing you to fight your competitors, kushindana na washindani wako. So kwenye biashara, wafanya biashara, businessmen, issue sio kwa duka limejaa. The issue is not filling up your shop. Issue ni kwamba the issue is there a spirit behind you? Je, kuna roho nyuma yako? Unaenda nao kwa waganga au unamfuata Yesu? Mazima mazima mia mia. Choose. But you cannot say I am neutral. Lakini uwezo ukasema mimi nipo katikati. There is nothing like that. Hamna kitu kama hicho. You will be defeated. Utashindwa. Look at your neighbor for the last time, say neighbor. Tazame jirani yako mara mwisho, mwambie jirani. Power. Nguvu. Hajakusikia, mwambie power. Nguvu. Can be invested in one person. Inaweza ikawekezwa ndani ya mtu mmoja. Locate the person. Mpate huyo mtu. Ai, hujaelewa. Power Google can be invested in one person. Inaweza ikawekezwa ndani ya mtu mmoja. Locate the person. Mpate mtu huyo. A shortcut to prosperity. Njia ya mkato ya kufikia mafanikio. Mfahamu yeye ambaye amebeba mafanikio kutoka kwa Bwana ndani yake. Know the one that is carrying prosperity from the Lord that is within. Shida ya familia zetu za Kiswahili ambaye anaonekana ana neema ya kufanikiwa ndio tunayemshusha. Tunamwendea kwa mganga, tunamloga, tunaloga watoto wake. It's a disturbed generation. Yani Afrika sisi ni watu ajabu sana. Yani yeye ambaye kesho atakupiga, ataheshimisha jina la familia. The one that will honor the family. Ndio anashushwa. Na watu wake. Is the one that they are taking down by his people. Your biggest enemies are the people in your house. Adui zako kubwa ni watu in your family. Watu kwenye familia yako. When one person, mtu mmoja, is supposed to be elevated, ana akitakiwa kufanikiwa. If that person is not careful, kama huyo mtu hayuko makini, they will die early. Atakufa mapema. That is why kuna msemo unasema the good die early.
wale walio wema huwa wanakufa mapema. Ni kweli kabisa. In Africa. Africa. Very true. Ukweli. Not in the world. Look, George Bush is still alive. Osama bin Laden died an old man. If you are Osama in Africa, you die when you are still a boy. Yeah? If you are Bush in Africa, you die. Africa unakufa. Openly. Wazi wazi. So now listen. So the God of money is telling Jesus, anamwambia Yesu, sujudu. So now technically money, kwa kimsingi fedha, technically kimsingi. Wealth, the wealth of the world, utajiri wa dunia, it is in the hands of Lucifer, that Satan, the devil, upo mikononi mwa Lucifer. But because he is a busy guy, lakini kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy, he is dealing with a lot of things, anashughulika na mambo mengi sana, a lot of things, sana he is controlling the whole world, anaendesha ulimwengu wote, he is controlling governments, anaendesha serikali. And remember, Satan is not omnipresent. Nakumbuka shetani hayupo kila mahali. Neither does he know everything. Wala hajui kila kitu. Yani akiwa sasa hivi angels of God ministries. When he is hajui kilichopo hapo nje upande hapo tu nyuma hapo hapo chooni toilet. He doesn't know what is going on. Hajui nini kinaendelea. He doesn't have the power like people think. Hana nguvu kama watu wanaofikiri. Yeye ni kama wewe. He's like you. Ukiwa hapa when you are here, unaona na kujua yaliyoko hapa. You see and know what is here. So what he does, he puts departments. Ko anaweka idara. He puts governments. Anaweka serikali. In the realms of the spirit, he has kama vile Tanzania ilivyokuwa na mawaziri na wanaita nini? Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge and all those things. So that they all report it, like the president. Kwa mfano, raisi akiwa ikulu ya Dar es Salaam. Where the president is in the state house of Dar es Salaam. Kinachoendelea hapa Mbezi Beach, right? It does not know what is going on here. Ila akitaka kujua kinachoendelea Mbezi Beach, anawapigia wahusika wa viongozi wa huku, si ndio? He calls the leaders of even Lucifer. Hata Lucifer. The difference between him and Jesus, Jesus knows Yesu. Everything. Why? Nikakwambia Yesu anajua kila kitu na Mungu anafahamu kila kitu kwa sababu kila mwanadamu ana roho. Jesus knows everything and God knows everything because every human being has a spirit. And every spirit na kila roho is actually him. Ni yeye. Yani kila mwanadamu ashaye kuzaliwa na mwanamke, ile kitu unachoita nina roho ndani yangu. Roho, hiyo unaita roho, that is God. The one that you call spirit, that is Mungu. Everybody has God in them. Kila mtu ana Mungu ndani. If you are alive, kama uko hai, there is God in you. Kuna Mungu ndani yako. That is what makes him omnipresent. That is what makes him know everything. You cannot hide. Your spirit is the depth of you. Roho yako ndio kina chako wewe. Ni fundi akahakikisha kila binadamu anayezaliwa lazima awe na roho. He made sure every human being that is born of a woman has a spirit. Every human being. Kila mwanadamu. Lazima awe na nini? Na roho. Alafu kazi ya roho ni nini? Wewe ushajuaga kwamba takriban kila mwanadamu, karibia kila kitu, almost everything in the human being iko controlled with a soul. Kila kitu ndani ya mwanadamu kinaendeshwa na nafsi. Nafsi ndio inayoendesha mambo, mawazo yako, hisia zako, vitu vyako vingi viko kwenye nafsi. Ila roho kama imetuliaga tu, it is a monitoring spirit. Awe, ujapenda hiyo. You cannot cheat the system. He will know you. Anajua kabisa sasa hivi uko Tarime. He knows right now you are in Tarime. He knows. Why? Because that is your spirit iko Tarime. Kwa sababu roho yako is in Tarime. And the devil can touch everything of a human being, the body and the soul, not the spirit. Shetani anaweza kugusa kila kitu cha mwanadamu, roho. Do you know that? Now see the mwili. Hakuna mwanadamu ambaye ashaye kuguswa roho yake. Do you know that? Ukiguswa roho umekufa. When your spirit is touched, you are dead. Ila ikiguswa nafsi hufi. But when mbona watu wengi sana nafsi zao zipo ndani ya miili yao. Tena wanakujaga angels of God ministries. Ila unaishi na watu wanakuona na wewe mwenyewe unajiona uko vizuri, but you are not there. Lakini haupo. Nafsi imechukuliwa siku nyingi, imefungiwa chumbani kwa bibi yako, you are gone. Hello, but wewe unaishi. Am I lying? But not roho.
lakini sio your spirit. So the roho part keeps you alive. Kwa upande wa roho, when roho is taken away, you're when dead. When the spirit imeondolewa, it's called the ghost. Ndani yako inaitwa the ghost. Roho. Roho. Roho ikitoka tu, you're dead. When your spirit comes out, umekufa. Yani hata ikihisi kutoka, you're gone. But nafsi inatoka kabisa. Hello? Nafsi inatoka. Nafsi inafungishwa ndoa na majini mahaba. Nafsi ndio inayolalaga na wewe jini mahaba usiku. Not your spirit. Sero yako. Nafsi yako. Nafsi inaenda kulimishwa kule, walioishi vijijini watanielewa. Unaenda kulima mashamba ya watu. Hiyo ni nafsi inafanya yote hayo. But not the spirit. Why? Because the spirit part in you, it is God in you. God is in every man. Even the occult master, yule wanamuita grand master, wa ushirikina, yule ambaye anakula binadamu kabisa physically, ndani yake yuko Mungu. Within them, there is God. Do you know why angels cannot die? Unajua kwa nini malaika? I've killed many demons. I've never killed an angel since I was afraid. Nimeomba. Power, give me power to kill all fallen angels. You have never prayed this prayer. Hujawahi kuomba ya maombi. Hujawahi kuchoka na watu. Fika muda unachoka, you are asking God, are you not the father of all spirits? Give me power. Je, wewe sio Mungu wa roho zote, Baba wa roho zote? Next time I meet Samiaza is dying. Nikikutana na Samiaza siku nyingine anakufa. God said, son. Mungu akasema, mtoto wangu. They don't have a body or a soul, they have a spirit. Wale hawana mwili wala nafsi, wana roho tu. Mnielewa hiyo? They don't have a body, they don't have a soul, they are spirit. Wale ni roho. All angels are spirit. Malaika wote ni roho. All demons were once human beings. Mapepo wote walishakuwaga wanadamu kipindi fulani. Look at your neighbor. Capture it. Ichukue hiyo, ruka nayo huko. Mapepo, ushasikia kwa jina la Yesu, majeshi ya mapepo. They have all of them. Wote were once human beings. Walikuwaga wanadamu. All of them. Wote. Wote. All of them. Pepo yoyote ushasikia pepo. Any demon that you ever had. At one point. Wakati fulani. The other day I dealt with two sisters, Sylvia and Amanda. Wewe ujiulizi kuna watu mapepo wanaita Sylvia na Amanda. Mbona kama majina ya binadamu? Exactly. Mbona kuna akina Sharifa? Sharifa si jina la mtu kabisa. Pepo linaitwa Aisha. Au hujawahi kukutana nayo? Nikupeleke. Pepo linaitwa Rashidi. Wapo. Unashangaa Amanda, is it a Christian name? Who told you? Wapi? Where is it written? It's a Christian name. Google. Kwa sababu mtu anasema, Sylvia, mbona Sylvia ni jina la Kikristo kabisa? Kwani kwa wao kwamba Waislamu ndo mapepo hao? Okay. Kwa Abdalla ndo nani? Jini hao? Hapana, Abdalla ni binadamu tu. So, all demons. Kwa mapepo yote. Demons. Mapepo. All demons were once human beings. Yalikuwa kwa wanadamu. That's why they can die. Ndio maana anaweza kufa. You can kill a demon. Unaweza kuua pepo. Nisha explain hii mara kadhaa, right? You can kill a demon. Unaweza kuua pepo. You cannot kill a fallen angel. Hawezi kuua malaika aliasi. Haiwezekani. It is so impossible that even God himself. Haiwezekani hata Mungu mwenyewe. In the book of Jude. Kwenye kitabu cha Yuda. It says that there are four angels. Kuna malaika wanne. That are bound. Ambao wamefungwa. Under the ground. Chini ya ardhi. Hawajauliwa, wamefungwa. They are just bound. Meaning even God. Hata Mungu. Cannot kill them. Hawezi kuwaua. Trust me when I say even God cannot kill. Niamini mimi nikisema hata Mungu. Because when he was creating them. Maana alipokuwa anawaumba. He was creating them to live forever. Aliwaumba waishi milele. Angels were created to live forever. Malaika waliumbwa waishi milele. They have a beginning, they don't have an ending. Wana mwanzo, hawana mwisho. God has no beginning or end.
Mungu hana mwanzo wala mwisho. That's the difference between God. But angels have a beginning, lakini but no end. Wana mwanzo. Why? Because they are fully spirit. Yani kuna viwango fulani unaambiwa kuna unapigana na mapepo, afu kuna wakati unaambiwa unapigana na roho. You're fighting with spirits. Unapigana the word spirits there, it represents kwamba hawa viumbe that they will not die. Hawato kuja kufa. So wewe bora tu uamue kutafuta hela. You better decide to look. Yani ufike muda tu useme, you know what? Hii vita naona kama yaishi. Mungu awabariki sana. Nina familia. My children have to go to school on Monday. My friend, please leave me alone. I fought battles kiasi kwamba siku moja nikakaa chini nikasema, do you know what? This kasi thing is wasting my time. Hii kitu inapoteza muda wangu. Wakati wewe unataka Mungu nipeleke kwenye view, take me to dimensions, let me see, you will see endless spirits. Utaona roho ambazo hazinagi mwisho. Haziishi. Mwana Mungu, no matter how much we pray. Haijalishi utaomba vipi. Every Christian under the sun. Kila Mkristo chini ya jua. We enter in serious prayers. Tukaingia kwenye maombi ya hatari. We might kill all demons. Tunaweza tukaua mapepo yote. But there are billions of fallen angels we will never kill. Lakini kuna mabilioni ya malaika walioasi hatutakuja kuyaua. Hatutaua. Yaani bado hii dunia itakuwa inatawaliwa. This world shall be dominated. Ili huyu aitwe Mungu wa hii dunia, Mungu afagi kiu rais rais. Nampiga. Niliona kanisa fulani wamechukua fimbo wameenda nje wanampiga shetani kwa fimbo. Wangapi waliona ile tangazo? Kiclip watu wanampiga shetani. Fimbo kabisa hii, vumbi limetumka. Pa, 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 pa. Shetani ni Kenya ile nadhani. Kenya, shetani kufa kwa jina la Yesu. The body of Christ in manifestation. So now the god of money, kwa Mungu wa fedha, right now, or let me say, money was given when Lucifer is a supreme spirit. Lucifer ni roho ya juu sana. So it is like a president. Kwa ni kama rais. So Lucy gave dominion, that waziri wa fedha. Tuseme hivyo, si ndio? Waziri wa nini? Wa fedha. Kwa mfano sasa hivi rais ukienda kuongelea mambo ya fedha, you don't go to the president. Hauendi kwa rais. Unaenda kwa waziri, minister. The minister of finances and all those things, si ndio? Yeah. Is it true? Yes. The president governs everything. Rais anaendesha kila kitu. Ukitaka issue ya hela specifically, when it comes to the issue of they money, will, even when you meet the president, if atakutana rais atakwambia, okay, nimekusikiliza kesi yako, lakini naomba nikurefer kwa waziri wa fedha. Yeah, you, it is, he is very important. Ni muhimu sana. Right now uje, you come with a project of agriculture in Tanzania. Ukaja na project ya agriculture. You meet Tanzania. The president, you sit down with the president. Utakaa na rais. You will not escape the minister of agriculture. Hauto mkwepa waziri. Yani lazima they will hand you over to that one. Watakabidhi kwa kile. Fanya naye kazi. Work with that one. So at the waziri wa fedha wa agriculture atachoambiwa tu na rais, hebu hakikisha jambo hili, project hii inaenda. So from that day huanzi kumpigia rais, unaanza kumpigia waziri wa nini? Wa kilimo. So that's how it works even in the spirit. There is a god called Mammon. Kuna Mungu anaitwa Mammon. Mammon has been, for example, kwa mfano, Lucifer, as bad as he is. Lucifer vile yuko mbaya kama alivyo. Sickness. Magonjwa. Disease, the maradhi. Affliction of diseases. Mateso ya magonjwa. It has the minister of diseases called Beelzebub. Ina waziri wa magonjwa anaitwa Beelzebub. He smells from afar. Ananuka sana tokea mbali. You can smell him when he's still in Morogoro, Dar es Salaam. Unaweza kusikia harufu yake akiwa Morogoro, ukiwa hapa Dar es Salaam. When he is called the Lord of Flies. Anaitwa Bwana wa Nzi. Bwana wa Nzi. That's how they call him. When you go in the realms of the spirit, you say Beelzebub. They will say, "Ah, the Lord of Flies. Let's take you to him." He's called the Lord of where he sits. Anapokaa. Ni nzi tu. Wengi wakubwa wananuka. Yeye mwenyewe, he looks like a fly. Yeye mwenyewe anafanana kama nzi. Tafuta nzi, zoom, nenda Google, andika nzi, sura ya nzi, angalia. That's how Beelzebub is. Ndio Beelzebub. I swear to God, if I lie, I die. He
He's smelling. Kuna vitu kama let me just end there for tonight. So now that is the minister of what? Of diseases. Health. Afya. Waziri wa afya. Wakuzimu. Huku duniani waziri wa afya analeta afya bora. Kule waziri wa afya analeta matatizo. Just like in the realms of the spirit, when you are talking about the mini in heaven, mbinguni, the minister of health is Raphael. Waziri wa afya ni Raphael. The minister of information, intelligence of the nation, information and database, taarifa, is Gabriel. Ni Gabriel. The minister of military affairs, the general. Waziri wa mambo ya jeshi. Not even waziri. Michael is not waziri. Michael is the general. Yani kama nchi na yule mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi ki nchi ni rais, right? In Tanzania. But in heaven, mkuu wa majeshi is Michael. That's why the Bible inasema Michael, Mikaeli na malaika zake. Why? Because, do you know what that means? Unajua inamaanisha nini hiyo? When he says Michael and his angels, meaning what they know wanachojua did not come from God. Akijatoka kwa Mungu. Michael, what he knows came from God. Anachojua what they know came from Michael. Kimetoka kwa Mikaeli. God has never trained angels. Mungu hajawahi kutrain malaika hata siku moja. Hajawahi kuingia kwanza kuambia haya nyosheni upanga, haya kata. He has never done it. What he did, he created one thing aliumba kitu kimoja that has the intelligence of military things ambacho kinaufahamu wa mambo ya jeshi. Then he said, now you will train the rest of your brothers. Akasema wewe utawafunza wengine. So Michael has classes. Kwa Mikaeli ana madarasa. Mentorship classes, one-on-ones, registration. Kwa sababu kuna do you think that when he is training archangels anawafundisha archangels kama wanavyofundisha your angel? When he's training archangels, yes. It's not like how for example, he trains. The Bible talks about how Gabriel was helped by Michael. Biblia inaongelea. So after that, baada ya hapo, Gabriel must have gone to Michael and said, my brother, teach me how to deal with these guys. He said, now sit down one on one, let me explain. So there is a spirit called Mammon. Koko na roho inaitwa Mammon. Get me that scripture, son. Are you tired? Me, I'm just getting started. No kwanza na mwanza Mungu wa fedha. Huko kote it was just an introduction, yeah? Yeah? Yes. Tancho ni basi ni ba relax. This thing is for you. Kuna mtu anaanza kwenda nyumbani, unaenda nyumbani una hela. Hela zinaongelewa hapo, unataka kwenda nyumbani. Read for me, son. Luke 16:9. Luka sura 16:9. Read for me, please. Luka sura all over the world. Luka sura 16 mstari wa 9. Yes. Jesus was told he casts out demons in the name of the prince of demons called Beelzebub. Yesu aliambiwa anatoa pepo kwa jina la mkuu wa pepo anaitwa Beelzebub. But when you look at what he was casting out diseases from these people. Lakini ukiangalia alichokuwa nakikemea ni magonjwa kutoka kwa watu hao. So the Bible was technically giving you a name of a demon based on what Jesus was doing. Muda ule Yesu alikuwa anaponya watu, ana watu walikuwa wanaletwa wana magonjwa, anaponya. Wakasema namna hii anayofanya, anafanya kutokana na mkuu wa mapepo ya aina hii ambao anaitwa Beelzebub. But kwa sababu walokole wanakuambia mapepo ni Lucifer na nani na Abaddon na Beelzebub. No. That is the when it comes to healing. Imagine the people of that time, they watu understood demonology so deep, more than this generation. Walielewa sana elimu ya mapepo kuliko kizazi hiki. They knew of Beelzebub. Walikuwa wanamjua Beelzebub. He was a famous demon. Alikuwa ni pepo ambaye ni maarufu. Nisome 16
Luka sura ya 16 mstari wa 9. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili atakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. And I say to you, make friends for you yourselves by unrighteous mammon. Mbona pale? Ungapa naona neno mammon pale? That when you fail, they may receive you into an everlasting home. Unrighteous mammon. Fedha inaongelewa hapa in the book, in the book of Luke, sio fedha ambayo unaisoma in other scriptures. This specific scripture it is talking about. Andiko hili maalum linazungumzia. Let me give you another one. 16:11. Read from Luka 16 mstari wa 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? So is angalia hapa. Because people think mammon is only in one scripture. Watu wanadhani mammon ipo kwenye andiko moja tu. Therefore if you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to you, to your trust, that true riches? Nani hapo wakisema nasema nani atafanya nini? Nasema ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Ni nani atakaye atakayewapa amana ya mali ya kweli? Mali ya kweli, maana kwa maana when you are dealing with mammon, unaposhughulika na mammon, the way money will be coming, it does not please God. Ndio maana inaitwa unrighteous mammon. Yani fedha ya namna hii ni fedha ambayo haijatokana na Yesu. Money of this na baraka za Bwana. Hapo imesema udhalimu nini? Fedha ya udhalimu. Yes. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Tuendelee mstari wa 12:13. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Ndio. Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili. Ama kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu. Yes. Ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Na nani? Na mali. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hapo kwa Kiswahili, hapo kwa Kiingereza imeandikwa you cannot serve God and who? Mammon. Mammon. Luka Sheneba. Sheneba hutaki mali? Elewa what the scripture is saying. No servant can serve two masters. Awezaye kutumikia mabwana wawili. So here this message it is to a servant. Kwa huu jumbe ni kwa mtumishi. Elewa what the prophet is about to say. This is for a servant. Ujumbe huu ni kwa ajili ya mtumishi. No servant can serve two masters, for either he will hate the other and love the other, or else he will be loyal to one and despise the other. You cannot serve. Awezi kutumikia. Serve. Tumikia. Why? Because you are a servant. Kwa sababu wewe ni mtumishi. So you cannot serve. Awezi kutumikia. Because you are a servant. Kwa sababu wewe ni mtumishi. You cannot serve. Awezi kutumikia. Because you are a servant. Kwa sababu wewe ni mtumishi. But didn't I say unto thee? Je, mimi sikusema. In the book of Psalms. Katika kitabu cha Zaburi. That ye are gods. Ya kwamba ninyi ni miungu. You are not hearing me. I wish I had two people. Natamani ningekuwa na watu wawili. I wish I had two people that want this thing so bad. Ambao wanaitaka kitu sana. So a servant, kwa mtumishi, will serve money. Atatumikia fedha. A servant in what manner? Mtumishi katika namna gani? It's a servant in the angle of spiritual things. Ni mtumishi katika eneo la mambo ya rohoni. A person that does not have enough dominion in the spirit. Mtu ambaye hana utawala wa kutosha katika roho. Remember, kumbuka, this person that anambia you cannot serve God and mammon, this is still a servant na fedha, huyu bado ni mtumishi. But there are men in the Bible, lakini kuna watu katika that Biblia, God says, ama Mungu anasema, Abraham my friend, Abraham not my Abraham servant, sio mtumishi wangu. You're not, when you are still in the shallow ends of Christianity, ukiwa
katika ule mwisho kabisa wa Ukristo. Bado kama bado Ukristo wako upo kwenye utumi. I always tell you this thing. Wewe unawaambia you are still a servant. Bado ni mtumishi. Not an ambassador of Christ. Sio balozi wa Kristo. Because in the book of Hebrews, kwenye kitabu cha Hebrewia, it talks about men becoming ambassadors. Inazungumzia watu kuwa mabalozi. Co-working with Christ. Watenda kazi pamoja na Kristo. Kuna andiko nasema mtenda kazi pamoja na Kristo. Sio mtumishi wa Kristo. Another servant of Jesus Christ. This scripture was for servants. Ili andiko likuwa ni kwa ajili ya watumishi. Elewa hiyo kauli, naenda narudia tena. This is not for an... not for angels of God ministry. Hii sio kwa ajili ya angels this of God is ministry. For a servant. Hii ni kwa ajili ya mtumishi. You are no longer servants. Wewe sio mtumishi tena. So where Mammon sits, anapoketi Mammon, David Richard is highly elevated. David Richard ameinuliwa juu sana. How do I know that? Ninajuaje hilo? The Bible says you are seated together with Christ in heavenly places. Biblia inasema umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu. So now if you are seated together with Christ in heavenly places, kama umeketishwa pamoja na Kristo, Mammon is under Lucifer. Na Mammon yuko chini ya Lucifer. Lucifer, where is he? He's under the children of God. Lucifer yuko chini ya watoto wa Mungu. Elewa hii, elewa hii. Understand this one. Do you know kinachomsumbua? Imagine kuna mtu huko ndani anasumbuliwa na mzimu. Do you know mzimu? Unajua mzimu? Haujui hata Kiingereza. It does not know even English. Mzimu, mzimu hajawahi hata kwenda shule. Mizimu, do you know, asilimia mia ya mizimu yetu mndani haijui kuandika na kusoma Kiswahili. 100% of the ancestors they don't even write. Naam, emchukua hapo niandike sentensi moja. Baba alikuja nyumbani. Your great grandmother doesn't understand what you're saying. How is kuandika? They cannot even write. Vinavyokusumbua ni vitu ambavyo haviwezi hata kuandika sentensi hii. What torment you is something but that do not even know how to write. But they have made you a slave. Lakini why? Because you have not taken your dominion. Maana haujachukua utawala. Adam became a slave. Adam alifanyika kuwa. Why? Tumwa. Because there is a spirit that has more knowledge. Kwa sababu kuna roho yenye maarifa zaidi. It can deceive through understanding. Inaweza ikakudanganya kupitia ufahamu. It can speak persuasive words. Maneno ya ushawishi. It has more information. Ina taarifa zaidi. And what gave advantage to Lucifer? Adam, you are more powerful than me. Adam una nguvu kuliko mimi. Lucifer. But I am more experienced. Lakini mimi nina uzoefu zaidi. With God more than you. Na Mungu kuliko wewe. Adam, you are just existing. Wewe upogo tu. Ndio unatokea hapa. You just appear here. Uko hapa. You are here. Unajikuta tu upo kwenye garden. You have found yourself in a garden. Yaani umeamka upo kwenye bustani. You woke up. You are in a garden. Mungu anakuja kujitambulisha kwako, mimi ndio nilikuumba. God is introducing himself that I am the one who created you. But with me. Lakini mimi. You don't even know that I fell from him. You don't even know. Aujui hata nilianguka kutoka mbinguni. Unijui hata. The advantage of the devil is information. Advantage ile no shetani ni taarifa. Money, pesa. The difference between the rich and the poor is what they know. Tofauti ya tajiri na maskini ni kile wanachokijua. Gogeje nani yako? Tante neba. Mbe tofauti, the difference ya kwako wewe of you na mmiliki wa Mercedes Benz and the owner of Mercedes Benz. Bibi yako wakati anaruka na ungo, when your grandmother, babu yake wa Mercedes Benz alikuwa anatengeneza magari. You see, when your bibi alikuwa anamloga bibi mwenzake, mke mdogo, bibi zao akina Mercedes walikuwa hapo viwandani wanatengeneza Benz. Knowledge, maarifa. Once Africa comes out from the lukewarm spirit of the mediocre spirit iliyoko kwenye akili zetu, once Africa tukiacha kuchukiana, when Africa we stop hating each other, together Africa unite, na Afrika ikaungana, once we hold hands to each other, tukishikana mikono. What the America, why Gaddafi was assassinated? Kwa nini Gaddafi aliuawa? Gaddafi was promoting one Africa. Alikuwa ana promote Afrika iwe moja. He wanted one like the United States of Africa. Kama umoja wa nchi za Afrika. The United States of Africa. Imagine the United States of Africa.
pata picha umoja wa nchi za Afrika, iwe nchi moja, in Africa, one currency, fedha moja. Do you understand? Fedha moja, it becomes the most powerful currency, pesa yenye nguvu in the world, duniani. Combine all Africa, tutumie hela moja. My friend, we are all rich, wote ni matajiri. America wants us divided, inataka tugawanyike. They want you to hate a Ugandan, umchukie Mkenya na Mkenya. Hawana gari, huna gari. Hawana nyumba, una nyumba. Hawana mia, una mia. That is what is killing the body of Christ. Ndicho kinachoua mwili wa Kristo. If we unite, we understand that this is a collection of gods. Kama huu ni mkusanyiko wa miungu. Gods that have different giftings and functionalities. Miungu ambayo ina karama tofauti na utenda kazi tofauti. Sio, naeleweka? Yes sir. Miungu wenye department tofauti. The gods of music and worship wale pale. Unaangalia hapa? According to Jesus. Sasa na Bwana Yesu. Don't you know that he are gods? Je, hamjui ya kwamba ninyi ni miungu? When we get to that level, tukifika kiwango hicho, understanding cha kuelewa tunachokimiliki, we are the most powerful race. Sisi ndio tabaka lenye nguvu kuliko wote. But do you know what happens? Lakini unajua nini kinatokea? We shouldn't go far. Hata kiko na mbali. In church, angels of God ministries. Kanisani to angels of God ministries. Endelea tu. Continue my son. Continue my daughter. Endelea binti yangu, endelea. You are African. You are manifesting your African. Unadhihirisha uafrika wako. Africanism. Uafrika wako. So, you cannot serve. Who told you I'm here to serve? Nani amekwambia niko hapa kutumikia? Who told you I'm here to serve? Nani amekwambia niko hapa kutumikia? Because the last time I checked. Kwa sababu mara mwisho nimeangalia. I am a stakeholder. In this kingdom. Kwenye huu ufalme nina hisa. Nina hisa ndani ya ufalme. The last time I checked, I am a prince. Mara mwisho nimetazama, mimi ni mwana wa mfalme. A holy nation. Taifa teule. A royal priesthood. Ukuhani wa kifalme. Watu wa milki ya Mungu, ukuhani uteule au mteule. A royal priesthood. Don't you know that you shall judge angels? It is in your Bible. Yeah, hamjui ya kwamba ninyi mtahukumu malaika. Ipo kwenye fallen angel called Mammon. Afu kuna fallen angel mmoja anaitwa Mammon ambaye natakiwa ni mhukumu. Believes he can hinder my progress. Anaamini anaweza kuzuia maendeleo yangu. Aluka cha neba zeneba. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani. You are playing church. Unafanya mchezo wa kanisa wewe. Kabla unajua, you know, what I am speaking are for mature people. Ninachozungumza ni cha watu ambao wameshakuwa. Mtoto wa kiroho hawezi akanielewa. I'm speaking difficult things. Ani mature Christian. Impossible things. Vitu ambavyo have you. I prophet inawezekana vipi? How is it this possible? But understand what I'm saying. Lakini elewa ninachokisema. The Bible says you're not the tail, you are the head. Biblia inasema wewe ni kichwa, wewe ni kiongozi, sio mtumishi. You are the light of the world. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Emuelewa Biblia inavyokupa pointi zako, who you are. Understand who you are. Elewa wewe ni nani. Seated together with Christ in heavenly places. Umeketishwa pamoja na Kristo. Sitting together with Christ. Umeketishwa pamoja na Kristo. That is the moment you just understand that. Muda tukaelewa hilo. There is an illumination that comes in your spirit and you have been elevated. Kuna nuru ambayo inakuja ndani ya roho yako na unainuliwa. Yani kwamba mi. Kwamba mimi. I am not down. Mimi sipo chini. You see, something you need to understand about spiritual things. You first need to know what you are doing. Unahitaji kujua unachokifanya. Or what you are saying. Ama unachokisema. Even when you want to declare something. Hata ukiwa unataka kutamka kitu. You need to know what you are declaring. Unahitaji and believe what you are declaring. Na kuamini unachotamka. Ndio itafanya kazi. That is when it will work. You need, it has to work in your consciousness. Lazima ifanye kazi kwenye ubongo wako. Unabidi uamini. Ajionavyo mtu
ajitambua mimi najiona ni mfalme. Kings are rarely born. Wafalme wanazaliwa kwa namna hii. You can fight me mpaka kesho, I will stand on my ground. Utasimama. That is how I look at myself. Ndivyo ninavyojitazama. When you are here, ukiwa hapa, what are you thinking about? Unawaza nini? Who are you? Wewe ni nani? Unajua swali linaweza likawa rahisi au gumu. Mtu akija haraka haraka akwambia who are you? Una person comes na akakuuliza wewe ni nani? Mtu wa dunia hii atasema mimi naitwa David Richard. Huyo ni mtu. That is the physical man speaking. The question is who are you? Swali ni hili, wewe ni nani? Naimana, you have failed the question. Not what is your name, who are you? Wewe ni nani? Who are you? That question needs to always have an answer close to your mouth. Ilo swali lazima liwe na jibu. Yani lazima uwe unajibu la haraka sana. You must have a quick. Na jibu ambalo liko constant maisha yako yote. Because that is when you are creating a pattern. Hapo ndipo unatengeneza. Kama vile kuna mifumo inayojirudia maishani mwako, kuna mifumo unatakiwa pia uiendekeze maishani mwako. Keep on declaring and knowing who you are. Na kujua wewe ni nani. Wonderfully made. Put the scripture. Let's finish. You cannot serve two masters. No servant can serve two masters. That is not my scripture. Ili sio andiko langu. First of all, I'm not a servant of God. Kwanza mimi sio mtumishi wangu. I've never believed it. I've never declared it. Sijai kuamini hivyo, sijai kutamka. The last time I checked, when I met him, he called me son, not servant. Nilipokutana naye akuniita mtumishi, aliniita mwanangu. The last time I met him, he still calls me son. Mara mwisho nimekutana naye bado ananiita mwanangu. The word, am I a servant of Branson? Yeah, mimi ni mtumishi wa Branson. Yeah. Ed Branson is my master, my servant, or is my father? I'm his son. Your father. Yeah. That is a human being. Huyo ni mwanadamu. He himself will not feel comfortable kuniita mimi servant. Yeye mwenyewe. My father can never call me servant. Hawezi kuniita. My servant come. That is a man. What about God? Vipi kuhusu Mungu? Minister, what about God? Vipi kuhusu Mungu? What about God? The man that said I'm giving you your brother here Jesus. Aliyesema kwamba nakupa kakaako afe kwa ajili yako. He is the first yeye ni mzaliwa kwanza, the first born among many brethren. When you were, ukielewa kwamba ni mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi, your entire life changes. Maisha yako yote yanabadilika. You look at mammon and say, brother, I don't know you. Unamwangalia mammon and say, where you come from? Who is your uncle? Mjombako ni nani? You even don't have a CV, mammon. Hauna hata CV. You just appeared, existed from nowhere. You were appointed, you were nominated, you can be demoted. Tomorrow, perhaps that is just a title. Mammon can be anything. Hiyo ni title. Mammon inaweza kuwa chochote. You can be anything. Unajua wewe una uhakika gani mammon huyo ndio huyo leo? Waziri wa fedha miaka 20 iliyopita ndio waziri wa fedha leo? You can, it can be just a title. Inaweza kuwa ni cheo tu. You don't serve money. Wewe hautumiki. Bows to you. Inasujudu. It bows to you. Inasujudu. Child of God, I want you to declare it 1 minute. Nataka utamke kwa neno. Mammon, you bow to me. Mammon, unasujudu kwangu. Mara ya mwisho nimeangalia, I am still a god. The last time I checked, mimi bado ni Mungu. The last time I checked. Mara ya mwisho niangalia, I am still a king. Bado mimi ni mfalme. The last time I checked, son. Mara mwisho nimetazama, I am still ruling. Bado ninatawala. Imagine, mammon,
Your level of angels. Kiwango chako cha malaika. Kwanza wewe you are fallen. But when it comes to that same rank of angels in the kingdom of God, they serve me. Inapokuja kwenye hicho hicho katika ufalme wa Mungu ministering spirits. Wanaitwa roho wa hudumu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie una matani na maisha yako. You are joking with your life. Imagine those angels ambao wapo weponi mwa Bwana sasa hivi leo Ijumaa leo. Angels that are before Mungu God today. Akiwatazama wao na mimi anawaita wao watumishi wangu mimi. Alafu kuna kiumbe anaitwa Mammon yuko huko chini. Come on now. Ministering spirits. Roho, these are mungu. Angels that are in heaven, son. These are angels that are full of glory. Malaika lojano tukufu. Angels of God right now. Malaika wa Mungu when they sahi. Encounter you. Wakikutana na wewe. They see Jesus in you. Wanamuona Yesu ndani yako. They say your command is your wish is our command. Unachokitamani ni amri kwetu. What you want us to do? Unachotaka tufanye. Tell me I will do. Niambie nitafanya. Where do you want me to go tonight? Unataka niende wapi usiku? What do you want me to deal with? Unataka nishughulike na nini? An angel is waiting for your command. An malaika angel. Anasubiria amri yako. A whole angel. Malaika mzima mzima. One that is registered in heaven. Ambaye amesajiliwa. Not fallen. Sio ameanguka. Then kuna kiumbe tu kakaa hatujui hatuna history yake. Hatujui ali kwa nini ali yani hatujui jui tu amejisikia tu kukuambia hautashika fedha. Are you serious? Imagine this is how you know this thing is very ni basi tu tumeamuaga sisi kwa hivi. We have just decided to be like this. Lucifer was defeated by Jesus by words. Lucifer alishindwa na Bwana Yesu kwa maneno tu. It is written. Yani vita ilipiganwa kwa imeandikwa mtu hatosujudu kwa Mungu mwingine yoyote bali Bwana Mungu wake. One sentence. Sentence one. Finish the devil. Kamaliza shetani. The devil comes to get the body of Moses. Anakuja kuchukua mwili wa Musa. Wangapi wanajua andiko? Yes. Michael, the Mikael. Angel Michael appears. Malaika Michael anatokea. Wanashindania mwili. They are wrestling with the body of Moses. Wanashindania mwili. Lucifer wants the body of Moses. Lucifer anataka mwili wa Musa. And Michael wants the body. Michael anataka mwili. Michael got fed up. Akachoka. And then he said God rebuke you. Bwana nakukemea. Bas Lucifer akaachia mwili, Michael akaondoka nao. God rebuke you. Bwana nakukemea. Look at the way you pray. Angalia unavyoomba. You don't know power. You don't understand. Awelewe. You don't know where you sit. He said I'm not releasing fire. Akasema no swords, no arrows. Hakuna panga, hakuna mshale. Listen to this one. Sikiliza hii. May the Lord rebuke you. Bwana nakukemea. Why? Because he knows me, doesn't know you. Why? Bwana anajua mimi akujui wewe na nani. Eh, may God rebuke you. Bwana nakukemea. Wewe. Lucifer appears in your room today. Lucifer kitokea kwa kwako. I swear to God those will be your hayo ni maneno ambayo hautakumbuka. Those are the words you'll not remember. Ikrato inabadabadabadaba. Hey! Anakuangalia, anakucheka, atakucheka. Hey, angalia hili, limesha panic. Kwa sababu mtu anaomba hivyo kwanza umepanic. Nini? Mimi sijaje hata nafujo, sijui hata kupigana. The devil doesn't know how to fight. Shetani ndiye atakupigana. Kila ukikutana naye umejikoki, mapanga mengi. Angels around me. What for? Yeye amekuja tu kuongea. He just came to speak. So it makes us look very weak. Inatufanya tuonekane dhaifu sana. When we panic. Tukipanic. On certain situation. Kwenye hali fulani fulani. Nilifundishaga kwenye we had a wealth class and I taught you and I said the best way for you to control money. Namna bora ya ku control pesa. Kutoa milioni zako kadhaa just to buy a perfume usione shida. Don't see it a problem. Kutoa milioni kadhaa kununua pasho. You did not get me. Obviously, hujanielewa. You did not get me. The moment ukasema, okay, I'm giving you an example. Nakupa mfano. Ili uelewe jinsi hela inavyokukontrol. So you may understand it how money controls your blood pressure. Inaendesha mapigo yako ya moyo namna hii. I'm not, usicheke kama ni mazuri wakati una... Money controls
children of God, born again Christian, Mungu waliokoka wa Kristo wamejawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua. How money gives you pressure. Pesa inakupa pressure. He knows, yani anajua. Do you know he knows? Unajua anafahamu. And I'm not lying. Nasikudanganya. He knows. Yani your blood level, sugar level inashukaga. Sukari inashuka. Na hii sikufa. I'm telling you Dar es Salaam is not that hot. Dar es Salaam haina joto hivyo. Kama tunavyoifanyaga. Like the way we take it. There is something happening in our bodies. Kuna kitu kinatokea kwenye mili yetu. You when Capredos Cavahade. I nilifundisha nitakupa dondo what I taught in the wealth creation class. I said if buying or spending money above your kutumia fedha juu ya your normal wanaita nini hali yako normal income level, yes, juu ya kiwango chako, not income, your normal spending level, juu ya kiwango chako cha kawaida cha kutumia fedha, if you will not start spending more, kama hautoanza kutumia zaidi, don't expect to get more, usitarajie kupata zaidi. The pressure of you knowing kwamba nimeingia kwenye level natakiwa niwe nanukia perfume za milioni, kuanzia milioni 1, milioni 2, milioni 1.5, kuanzia leo mimi natumia Tom From Ford today, 2. I am using only Tom Ford. You look for money. Utatafuta pesa. And I tell you Mungu ananiona na nakwambia God is seeing me. You will never mpaka labda uamue tu. Maybe you can decide. Lakini unaweza kuamua. To always use Tom Ford. Kutumia Tom Ford for the rest of your life. Maisha yako yote. It's very possible. Inawezekana. The problem ni hivi. Tatizo ni hili. You are still a servant. Bado wewe ni mtumishi. Kwa ikiwa imeingia 300,000. When 300,000 afu has entered. Kitu cha 200,500. And you have something of 250. Your next question is how will I survive? Nitaishi vipi? You are not saying how is Mammon? Mammon going to bring more because now I am in need of more money. Kwa sababu sasa hivi nahitaji pesa zaidi. Elewa hiyo mentality ambayo some of us tunayo. Mentality, but yet we have it. When I am doing things that are beyond me and oh many things at the same time. Nikiwa nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. My question is how will I not, swali langu sio nitaishije. No, I don't think like my, that. My question is my how will I My question survive? Is now how am I coping to this dimension? Swali langu that ni kama ninaendana vipi na kitu wangu. Wewe you unaingia kwenye kilio na maumivu ya roho na pressure kwamba sasa nitaishije. Baada ya kumuuliza Mammon. After asking Mammon. Hey Mammon. Mammon. I think you should manifest more. Nadhani unatakiwa ku manifest zaidi. Hey prophet. Hey. Hey. Okay sir. Okay. Wait, I'm working out something. Okay. Hey. Hey bada. You want to touch billions? Unataka kushika mabilioni. You cannot spend 20 million. Always you can spend million in 20. In one day. Ndani ya siku moja. You're joking. You're playing. You will hear these things. Utasikia tu hivi vitu. Hivi vitu utakuwaga unavisikiaga. You will just hear these things. Watu wanasema millionaire no. Do you know how much millionaires spend? Unajua mamilionea wanatumia kiasi gani cha fedha? Ndio maana mtu ambaye sio hayupo kwenye hivyo viwango anasema, "Eh jamani, huyu anachezea hela zako." Ushakutana na mtu anataka kufundisha jinsi ya kutumia hela zako? Have you ever met a person who tries to teach you? Wewe jua tu hana kitu. Yani ni hivi. It's like this. Sijui nisemaje unielewe hapo. It sounds very wrong but it's very right. Inaonekana kama sio lakini ndio. Careless but it is very prophetic. Lakini ni ya kinabii sana. Life is all about taking risks. Maisha yanahusu tu kutake. Even when God was giving Jesus. Hata Mungu alipokuwa anamtoa Yesu. He had to take a risk. Will these people understand kwamba huyu jamaa kweli ndiye Kristo? Hivi hao watu wataelewa kwamba this is Christ.
Number one. Number one. Ku convince generations. Kushawishi kizazi na kizazi. Iliyopita kuna Yesu alikufa kwa ajili yangu and he is the Messiah. You that need to do more than that. Unahitaji kufanya zaidi hapo. You need to do more than writing in a book. Unahitaji kufanya zaidi ya kuandika kwenye kitabu. Yaani uwezi tu kaniambia nimpe kiumbe ambaye simoni maisha yangu. What are you talking about? You know mimi nimeenda shule, right? So some of us God had to really convince. So it's, life is about risk taking. Maisha yanahusu risked hata Mungu alikubusu sana. Haikuwa rahisi. It was not easy. Biblia inasema kukawa kimya mbinguni. It was silent in heaven. Ni nani ni time tuma? Who shall I send? Kwenda duniani. To go on earth. Kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. For the remission. Biblia inasema kama nusu saa in heaven it was quiet. Mbingu ilikuwa kimya. Kila mtu amesizi. Michael kimya, Raphael kimya, Ino kimya, Elijah kimya. Everyone was quiet. Amna serafi anayeruka, amna mbawa. Everyone is sitting. Mbona ni ngumu hii mzee, afu naye mzee kakaa kimya. And he also stayed quiet. Kimya. Hivi unaelewa neno kimya? It was silent for like 30 minutes in heaven. Ilikuwa kimya. No one is talking, no one is, amna mtu anayerusha rusha. Everyone is silent. Kila mtu anatafakari. Hii kitu hii inakuaje hiyo? Au anatutega huyo mzee? Wametulia. And then do you know what happened? In him. Ndani yake. In him. Ndani yake. A voice was heard. Sauti kasikika. Send me Father. Nitume mimi Baba. Here I am. Niko hapa. If this is what you want. Kama hiki ndicho unachokitaka. Then use me. Basi nitumie mimi. Not because I love them. Sio kwa sababu nawapenda. But because I love you. Kwa sababu nakupenda wewe. The Prince of Heaven. Mwana wa mfalme wa mbinguni. You need to understand Jesus. Unahitaji kuelewa kwamba Yesu was not akwaga, yani hii Yesu kutoka ndani ya Mungu, sijio kadhani kwamba ilitokea siku na Yesu anataka kuja duniani au something. From the, yani from eternity, kutoka katika umilele. Tangia umilele. Tangia nini? Umilele. Hello, tangia umilele. Walikuwaga hivyo watatu. There are three like lakini that. Ni mmoja. But is one. Yani tangia siku malaika wanaumbwa hivi. Malaika kwanza anaibuka hivi. Mimi ni malaika. You met Jesus from that day. Alikutana Yesu. You know people don't know it. Watu wanadhani kwamba Yesu alitoka ndani ya Mungu akawa Mungu Baba, Mungu Mwana wakati anakuja duniani. No, no, no. All things were created in him for him. Yote viliumbwa katika yeye kwa ajili yake. So the day of creation of the world, siku ya umbaji, or of the universe, au wa ulimwengu, it was being made for him. Ilitengenezwa kwa ajili yake. Vilitengenezwa kwa ajili yake. It was all being made for him. Inamaanisha alikuwepo wakati huo. Yaani ni kama vile mtoto anataka kuchezea, he wants toys. Anataka kuchezea vitoto. So God said, okay my son, let me give you some drama. Mungu asema ngoja nikupe drama. Nitakutengenezea malaika, sawa? Sawa baba. I'll make you angel. Alafu uta control unavyojisikia, sawa? You control them the way you want. Baadaye nitakutengenezea kitu kinaitwa dunia, sawa? Sawa baba. All things were created. Sio maana yake hivyo. Yes, yani sir. Kama mzazi anatafuta mali, anahangaika kwa ajili ya mtoto wake, ndio hivyo. So all these things you are seeing. Yote vinavyoviona. Siku ambayo vinaumbwa, everything from the day they, yani ile achana na Adam and Eve. Before Adam and Eve. Kabla ya Adam na Eve. Before heaven. Kabla ya mbingu. He was there. Jesus was there. Yesu alikuwa. He is the prince. Walikuwa wanamjua heaven yote. They knew him. All heaven knows he's the prince. Wanajua yeye ndiye mwana wa mfalme. Lucifer is falling knowing that there is somebody, I've left a prince. Lucifer alikuwa na nguvu kwa kijana. That is why I've met demons, I've met spirits, fallen angels, roho, not demons, fallen angels. Malaika that liwasi. Tell me, we were with him. I've met a spirit. Ambaye aliniambia I have been with that Jesus you are calling. Nimekuwa na huyo Yesu unayemwita mbinguni. Oya, hiyo ni hatari. That is dangerous. Nimekutana na kiumbe ambaye anasema kwa jina la Yesu, anasema listen. Akaniambia sikia, nabii. I was with him. Nilikuwa naye mimi. Before he came in blood and flesh. Kabla jaja katika mwili na damu. I was with him. Nilikuwa naye. Before my fall. Kabla in heaven kwangu mbinguni. I was with him. Nilikuwa naye. Hapo sasa jina la Yesu nalifanyaje hapo? Yaani ushaambiwa hivyo. Yaani wewe umetaja Yesu kwa kwambia sikiliza.
nilikuwa ganaye. I was with him. Yani alipokuwa nakaa na mimi nakaa. Where he was sitting, I used to sit next. You know what I said? Moja alisema nini? Hosanna, Hosanna. Also, me, what will I do? Nikamwambia basi, my brother, let's worship Jesus. So what are we going to do now? Sikutaka vita. I said, let's worship. Hey, that is the level where you reach. Hicho ndo kiwango unafika. Ambapo your prophetic prophet comes to an end. There you just accept kwamba there are spirits that are beyond you. Unakubali tu, unaishi nao tu. Ndio maana mimi naangalia sana how churches are playing dramas. Men are giving themselves titles. Watu wanajipa majina. Msikini nani nani wa wachawi, mpigaji wa wachawi, watu wa do. We are wasting time. Unahangaika na wachawi. Teach your people to become one with Christ, my friend. Wafundishe watu wako wawe mmoja na Yesu. There are spirits ambao they are mocking you. Kuna roho ambazo zinakudhihaki. You're still dealing with witches and you feel powerful. Are you serious? Na wachawi bado unajiona una nguvu. Uko serious? Come on. So Mammon. Kwa hiyo Mammon is a spirit that wants everyone to bow. Ni roho ambayo inataka. Anybody that is looking for wealth, riches, Mammon captures them to be slaves. But when Mammon realizes that you are not a slave. Lakini Mammon akijua kwamba wewe sio mtumishi. And it realizes that you are a bigger god. Na kigundua kwamba ni Mungu mkubwa. One with more dominion and power. Mmoja mwenye nguvu na utawala. Mammon submits. Mammon ana submit. Hallelujah. Hallelujah. So do you know what you are going to do? We are not going to, I told you, we are not casting out Mammon. Atumkemei Mammon. We need Mammon. Tunamhitaji Mammon. He has money. Anaela. You are not running away, you are coming here. Au kimbii unakuja hapa. You sit down. Unakaa. 1 minute of prayer. Dakika moja maombi. Command it here. Amuru iti hapa. You come and submit. Jo ujisalimishe. To the child of God. Tuko hapa, begin to pray. Barakoziate. Submitting, you are submitting. Come here and submit. You are submitting to me. Under my feet. You are submitting yourself to me. Can you pray somebody? Thank you.
capacity. Send the name of Jesus. You controlled my grandmother. Ulim controlled bibi yangu. Ulim tawala mama yangu. You controlled my mother. Ulitawala familia yetu. You controlled our family. Ulitawala wazazi wangu. You controlled my parents. But by the power of the Holy Ghost. Lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na maarifa niliyopokea jioni ya leo. And the knowledge that I received tonight. Mammon, I command you. Mammon, ninakuamuru. Fedha, ninakuamuru. Money, I command you. I declare in the atmosphere. Ninatamka katika anga. Come and submit. Njoo ujisalimishe. I arrest you. Ninakamata. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Mtu mmoja omba. Mtu mmoja omba. You made my mother a slave. Ulimfanya mama yangu kuwa mtumwa. You made my father a servant. Ulimfanya baba yangu kuwa mtumishi. But now you have made your match. Lakini sasa umekutana na kiwango chako. Kadiba daba daba. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Viewers all over the world, begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. By the power of the Holy Ghost and the knowledge and the wisdom that I have received tonight, money you are submitting under me, mammon you are submitting. Nibora kainuka na kuomba aliko pala masubele kata. You are submitting. You are submitting. Sehelebo set. Ulimtumikisha baba yangu, ukamtumikisha mama yangu, lakini sasa umekutana na mimi, ninajitambua kama mwana wa Mungu. Niliyeketishwa pamoja na Kristo, niliyepewa kutawala, niliyepewa kutawala vilivyo angani, vilivyo ardhini. Rama mama shakada baba. Sahule Moshia. Come on, somebody pray. Mahalevo siate. Hivi unaelewa? Mammon does not come because you went to school. Mammon is a spirit. Mammon ni roho. It is not subject to education like the way people think. Haifati elimu kama watu wanavyodhani. Spirits understand authority. Zinaelewa mamlaka. Look at your neighbor, say neighbor, spirits, jirani roho, they obey orders. Zinatii amri. It is a fallen angel. Angels are moved by commands. Malaika wanatembea kwa amri. Mammon ni malaika kama wengine tu. Is an angel like any other. Unaweza kumwambia nenda unjoo. You can tell them to come or go. If you pray from that angle, something is happening. Ukiomba kutoka uelekeo huo. Begin to pray now. Anza kuomba sasa hivi. Mwambie you are just another angel. Mwambie wewe ni malaika tu mwingine. Tena umeanguka. Tena you have fallen. There is no grace over you. Hakuna neema juu yako. I command you. Ninakuamuru today. Kuanzia leo. You will follow me. Utanifuata mimi. When I need you, you shall respond to me. Nikikuhitaji, you will manifest in my pockets. Utadhihirika katika mifuko yangu. In my bank account. Na kwenye akaunti yangu ya benki. In my business. Kwenye biashara yangu. You are letting go of my clients. Unaachilia wateja wangu. Somebody pray. Mtu mmoja omba. Thank you.
Father, I pray in the name of Jesus. Baba wa mbinguni ninaomba katika jina la Yesu. Dominion and power. Utawala na nguvu. Over the economy of the world. Juu ya uchumi wa dunia. Dominion and power. Utawala na nguvu. Over the spirit of money. Juu ya roho ya fedha. Dominion and power. Utawala na nguvu. Give us tonight, Lord. Tupe usiku wa leo Bwana. Give us tonight. Ukatupe usiku wa leo Bwana. It is important ni muhimu for us to possess wealth kwetu sisi kumiliki mali na utajiri for our children's children kwa ajili ya watoto wa watoto wetu. It is important, Lord, ni muhimu e Bwana, teach us how, tufundishe jinsi gani Holy Spirit Roho Mtakatifu plant projects, ideas in us right now. Begin to pray. Ukapandikize wazo la miradi ndani yetu e Bwana. Plant wealth in me now. Pandikiza utajiri ndani yangu sasa. Plant ikabadus kabala kadesh kabaradia. I see myself sitting in boardrooms with great people. Somebody declared. See yourself. Vision yourself in America closing a multi-million dollar deal. Vision yourself in Abu Dhabi closing a crazy project. Vision yourself. It is possible. In the next 5-10 years, we can be closing some serious numbers. Somebody please pray. The Lord will take us there. Have faith, please. Do not give up. It is too early for you to give up. Zukala bosete. Bahula basikaya nerevesute. We are believing and trusting you, Jesus, for great things, for great things. Multi-million dollar businesses, projects, nationwide projects, miradi ya taifa, somebody pray, tenders a taifa, governmental projects, miradi ya kiserikali. Angels of God Ministries, pray please.
This is how God makes kings out of us. Bahole kabasikata. Connect me, Lord. Connect me, Jesus. Give me connections, oh God. Give me connections, oh God. Give me connections. Give me connections, Lord. Give me connections. Spirit of God, give me connections. Spirit of Jesus, give me connections. Nikafanye vitu ambao wazazi wangu hawajawahi kuviwaza, e Bwana. Great things. Somebody pray for greatness. International connections. Pray for international doors. Angels of God Ministries, pray. International doors. Lord, I believe it. I believe it. Jesus, I have faith. Yes, nina imani. I have faith. Nina imani. I am one of your children that has faith. Mimi ni moja kati ya wanao walio na imani. Kabele katosh kabalado. Sakatalaba. Men of valor, pray. Men of valor, pray. Wanaume mashujaa omba. Women of fire, pray. Wanawake wa moto omba. Aikatatata. Thank you.
rabasika ya mimi segere boshaka baholo bosika ya ndeni mende rebe sika ya nda rakato shoko bobo bosete baholo boshia hey holy god bala babo bala basete rebe sha rebe kete zoho bosha rebe kete bala baseri Wherever you are. Popote mlipo. Naomba na wewe ulioko hapa inamisha kichwa chako nikuombe dakika moja. Father, I break the backbone of poverty. Baba ninavunja uti wa mgongo wa umaskini. The curse of poverty. Laana ya umaskini. There is a curse of poverty. Iko laana ya umaskini. A curse of stagnation and limitation. Laana ya mipaka na kukwama. May barriers break. Vizuizi vikavunjike. May boundaries come out. Mipaka ikaondoke. May boundaries leave your family. Mipaka ikaachilie familia yako. The altars of your family that are forcing people to struggle. Madhabahu za familia yako ambayo yanalazimu watu wangaike. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Those altars are letting you and your children go. Hizo madhabahu zinakuachia wewe na familia yako. Tonight. Usiku wa leo. Altars versus altars. Madhabahu dhidi ya madhabahu. 1 minute of prayer. Dakika moja ya maombi. Naomba usimame, kaa hivyo hivyo, tulia. Nguvu inayopigana na maisha yako. Powers that are fighting your life. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya madhabahu hii. The power of this altar. May the prophetic power on this altar. Nguvu ya kinabii ya madhabahu hii. Fight any altar from my village. Ikapambane dhidi ya madhabahu yangu kutoka kijiji. From my father's house and my mother's house. Kutoka kwenye nyumba ya mama yangu na nyumba ya babangu. Pray. Omba. Viewers, pray. Watazamaji, omba. Every altar. Kila madhabahu. With their guardians. Na walinzi wao. With their guards. Na walinzi wao. Every altar. Kila madhabahu. Kama mlinzi ni shangazi.
If the god of that altar is my aunt, Nibinam, a cousin, they are leaving you. You they are leaving you. Wewe wanakuachia. We don't know about the others, but you are coming out. Unatoka na kuondoka. Out of your father's house. Toka kwenye nyumba ya baba yako. Out of your mother's house. Toka kwenye nyumba ya mama yako. My daughter, my son, I command angels from this altar to move now. Amuru malaika toka kwenye madhabahu watembee sasa hivi. Angel of my prophets. Malaika wa nabii zangu. Navigate. Anza kutembea. Katete. Akida bada inkatele baratosh ibrakatosh. Navigate angels, navigate. Tembea malaika Bwana, tembea. Kama kuna nyoka amemeza baraka zangu anazitapika. Altars, we're dealing with altars. Deal na madhabahu, madhabahu. Kuna wengine ni madhabahu, ulienda kwenye kanisa fulani. Aya kada bada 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 bada. Abrakatata. It doesn't matter. Ni madhabahu ya msikitini au kanisani, ya uganga au chawi. It does not matter. Ya Freemason au mtu yoyote. It does not matter. You are walking out. Command to break. Break it out. It is prison break tonight. Aikata. Bela sota. Baliga antelebae. Bele soto jehele bahada baha intalehuja ate. Break it, break it. Walinzi wao wapige, wapige walinzi wote. Wanayekuzuia usipite, wanayezuia usisafiri, wale walinzi wa hiyo madhabahu, let them fall. Anaweza akawa ni shangazi yako. Narudia tena, mlinzi ni mwanadamu, anaweza akawa ni mama yako mdogo. Azotate teketeka. Angels move. Malaika wa Bwana tembea. Malaika wa Bwana tembea. Lamuel move. Navigate. In my mother's house, navigate. In my father's house, navigate. Under the ocean, navigate. Above the sky, navigate. Where is my money? Casco Valaske Vala Adila Barados. Where is my breakthrough? Where is my Azehelebosha? My son, pray. This is how you take dominion over your house. My son, pray. Oh, pray. Alikufa na baraka zako akafufuliwe kwa jina la Yesu. Aikatakatakatosh. Uyo mganga amekufa na baraka zako, mwambie malaika Bwana. They don't just steal my blessing and die. That devil is a liar. Hawezi kufa tukiraisi hivyo. I want my portion. I want my blessing. Elo shia to shia kaya. Angels of God, pray. We are taking dominion by fire, by force. The God of Elijah move tonight. God of my fathers. If my fathers are... If Branson came out of poverty, a village boy became a multi-millionaire. If you but angel was born in a village, if Oyakilome came from a nobody, Father, I pray, male soto shata, in this nation, in this country, Tanzania hii italijua jina langu. Somebody declare, somebody declare. Waarabu na Waindi na Wachina, they will submit their money to me. Aikabala sokrata labushka vaha. Wazungu, Waarabu, Waindi, Wachina, Indians, Arabs, the whites, they shall submit their money unto me. The Bible says the wealth of the wicked shall be brought unto me. Fedha za wazalimu zitakujilia wewe. We are not praying for anointing here. We are praying for dominion, dominion, dominion. Sehemu ya biashara yako itawale. Tawale eneo la biashara. Tawala. Kama ni Sinza, kama ni Kinondoni, kama ni Mwenge, kama ni Mbezi. Alusha te parosh. Mili ya kata. Aruka tayapa. Ningekuona hauwezi, nisinge kuambia uombe mwana Mungu. I see power in you. You can take over. You can take over in the name of Jesus.
angels are with you. Malaika wako na wewe. Abrato shatakapa. Ebetele badash. Melekatosh. Tawala, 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 tawala. Eneo la biashara yako litawale. Tuma malaika wasimame pale. Malaika ambaye anakufahamu wewe. Malaika wako wewe. Malaika ambaye wewe unaweza ukamcontrol. Mwambie ninakuweka uwe mlinzi wa Kigamboni, uwe mlinzi wa Kimara, uwe mlinzi wa Mbezi, uwe mlinzi wa Mwenge, uwe mlinzi wa Sinza, uwe mlinzi kule Kariakoo. Come on, somebody pray. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Viewers all over the world, pray. Pray, pray, pray. Ai kata pata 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 pata. Nana panda na kushuka. Pray, Zohoto katapa. Let my money go. You demon. Wewe pepo achilia. Umezuia miaka mingi, but tonight you submit under me. Nimeketi pamoja na Kristo. Somebody declare those words. Those are dangerous words. I am seated together with Jesus. Siwezi kutawaliwa na umaskini. Divorce that demon. Divorce that demon. Divorce that spirit. Divorce that demon. Mpe talaka huyo pepo. I divorce you. I fire you. Kalesho toko. Come out in the name of Jesus. Command it out. Spirit of stagnation. Spirit of delay. Come out. Kama una mume, muombe na mume wako. Mwanamke ombea mume. Mume ndio kichwa wa familia. Pray for your husband. If you are married, pray. Kalabosiata. Wewe ambao huko single, pray for your life. Pray for your life. Pray for your life. Everybody pray. Usiangale TV, pray. Katabada. Bidabadaba. Ibadabadaba. Jepato shata. Reso koto. Larusha kate. Mantale guskapa. Reto shateleba. Rasote. Intalakujia kata. Ebrata sokotoya. Nani anatumia nyota yako? Nani anatumia nyota yako kujitajirisha? Wako wapi? Wako Mwanza, wako Mbeya, wako Shinyanga, wako Iringa, wako Arusha, wako Kilimanjaro, wako Tarime, wako Kagera, wako Tabora, wako Bukoba, wapo Singida. Send fire. Where are you? Is it a demon that is using your star? My star will shine. Nyota yangu itang'aa. Nyota yako itang'aa, mwana Mungu. Declare, declare. Mwambie mimi sio mama yangu. Mimi sio baba yangu. Mimi sio ndugu zangu. I am a child of God. I command you out. I command you out. Achilia mafanikio yangu. Release my finances. There is a prophecy above me. Ha. Kuna unabii uko juu yangu, lazima utimie. Ai. Eketekete. Araso kotokotoya. Every demon of delay, listen to the voice of David Richard. You are living my life tonight. Ibaraso kotoko. Inkla adibaraso koya. Eshiva ata idapaya. I challenge the demons of stagnation, the demons of limitation, the demons of delay. In the name of Jesus. Ai balaso kotoya. Kila pepo anayezuia nyota yangu, hata nyota moja inayozuiliwa, I command war. I declare war. I declare war. Hata nyota yangu moja imeshikiliwa, I speak war. Angels of fire. Achilia nyota yako. Mwenye nyumba wako anaachilia nyota yako. Ayete kete kete kete. Abida bada bada. Ah shapato. Le shatakapa. Bele soto. Mama mkwe anaachilia nyota yako. Ayekete. They are letting go of my star. Whoever you are, even if you are a man of God, I announce war. Ninatangaza vita. Angels begin to move.
scatter anybody and anything, yoyote na chochote kilicho simama njiani mbele zangu, scatter it. Ah, scatter. Malaika, tawanyisha, tawanyisha, tawanyisha. Somebody pray. Scatter, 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 angel, scatter, scatter, scatter in the name of Jesus. I command you to scatter. Aribu kazi za watesi wangu, aribu kazi za wale ambaye wanaiwinda nyota yangu, aribu kazi zao. Ah, mwana Mungu, kama ubaya na uwe ubaya tu kwa jina la Yesu. Lerato shatakaya. Mmenizuia miaka mingi. Madam, you have been blocked for many years. My daughter, you have been blocked for many years. Oh, you better pray tonight. You better pray, you better pray. Likrataba zokatayaba. Oh, you better pray. Oh, you better pray. Oh, I will pray. I will pray. I will pray. I will pray. You will pray. You will pray. You will pray. Kalabosi akata. Your ministry is being blocked. Wanajua huduma yako ikipenya umepenya. Aye, ka zofo sate belesa. Every experience demon, every experience spirit under the wings of my father, alesho kotoya in Glasgow felakaya. By the anointing of Branson, I pray tonight. Father, I pray likoto ratosho. My family is being released. My wife is being released. My children are being every river spirits, every marine powers, break it, break the connection, break it, my daughter, my son, break. They are blocking your talent. They are blocking your ministry. They are blocking your skills. They are blocking your giftings. They are blocking your ministry. But the devil is a lie. The devil is a lie. The Bible says your gift shall make you sit among kings. Karama yako itakufanya keti pamoja na wakuu. Pray. Scatter their plans for 2024 over your life. Scatter their plans for 2024 over your life. I said scatter their plans. Aribu mipango yao juu yako ndani ya mwaka huu. Aribu mipango yao juu yako ndani ya mwaka huu. Aribu mipango yao juu yako ndani ya mwaka huu. Aribu mipango yao juu yako ndani ya mwaka huu. Scatter their plans. You are not ending the same like last year. Mwaka huu hautoisha kama mwaka jana. I command a change. I declare a change. Ninatamka mabadiliko. There must be a change. Father, in the name of Jesus, there must be a change. Viewers all over the world, these people have stolen your blessing, but I want to pray for you. I declare, ninatamka, may you lambano it wherever you are. Ukaichukue kwa nguvu popote pale ulipo. Victory. Ushindi. This month shall not end without victory. Mwezi huu hautokwisha bila ushindi. My father declared it. Babangu alitamka. Your father has declared it. Baba yako ametamka.
Both of your fathers have declared it. Baba zako wote wametamka. Victory. Ushindi. Look at your neighbor and say neighbor. Mwangalie jirani yako mwambie jirani. It is a must. Ni lazima. Victory. Ushindi. Victory. Ushindi. Is a must. Ni lazima. It belongs to me. Ni kwa ajili yangu mimi. It is mine. Ni wa kwangu. Every battle from tonight. Kila vita kuanzia usiku wa leo. Financial battles. Vita kiuchumi. Hivi sio unanielewa mwanamume, yani mtu akijaribu tu mambo yako ya uchumi anafeli. If a person try to do anything in your finances they fail. Maybe they use another trick in the book. Labda watumie ujanja mwingine katika kitabu. But not this one. Lakini sio. Finances it is already done. Uchumi imekwisha. I pray the Holy Spirit may give you ideas. Ninaomba Roho Mtakatifu akakupe ideas. May you become a stream of ideas. Ukawe chemchem ya idea. Out of you I command ideas. Kutoka ndani yako ninaamuru ideas. A generator of ideas. Chombo kinachotengeneza idea. Once you have an idea, you have a plan, there is a door that will open. Ukiwa na idea, ukiwa na mpango, kuna mlango utakofunguka. Mwambie Bwana. Can you tell him Lord? Nipe ufahamu wa kitajiri. Give me an understanding of the rich. Not of the poor. Sio wa maskini. Na kataa akili za maskini. I refuse the mindset of a poor person. Na kataa roho ya umaskini iliyokaa kwenye fahamu. I refuse and reject the spirit of poverty in my understanding. Ninakataa vitu vya bei rahisi. I reject cheap things. Ninakataa vitu vinavyopatikana kiurahisi. I refuse things that can be obtained easily. Give me greater things. Nipe vitu vikubwa. Vitu ambavyo familia yangu hawajavigusa. Things that my family have not touched. That is the mind of a rich person. Huone ufahamu wa mtu tajiri. They think beyond what others are thinking. Wanawaza zaidi ya vile wengine wanafikiri wanavyowaza. May the Holy Spirit speak to you in dreams and visions. Roho Mtakatifu akaongea na wewe kupitia ndoto na maono. Concerning business. Juu ya biashara. I pray business minded people in this church. Ninaomba kwa ajili ya watu wenye ufahamu wa biashara kwenye hili kanisa. Entrepreneurs. Wajasiriamali. Entrepreneurs. Wajasiriamali. Entrepreneurs. Wajasiriamali. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. May the entrepreneur mindset come over you. Ufahamu wa ujasiriamali ukaje juu yako. May you be kingdom pillars. Ukawe nguzo za ufalme. Kingdom financiers. May God elevate you. Mungu akakuinue. Whereby because of you a kingdom is sustained. Ambapo kwa ajili yako ufalme utatunzwa. May you be a sponsor of men's visions. Ukawe sponsor wa maono ya watu. An investor in people's ideas. Mwekezaji kwenye idea za watu. And then you will not struggle. Hautohangaika. Like the way your parents did, you shall not in the name of Jesus. Kama wazazi wako walivyohangaika, hautohangaika kwa jina la Yesu. Receive it in Jesus' name. Pokea kwa jina la Yesu. Lord, I bless this congregation. Baba, ninabariki kusanyiko hili. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. I want us. Nataka to get a quick seed right now. Tuchukue mbegu ya haraka sasa hivi. We have fought an altar. Drop a seed on the altar. Tuanze na wanawake, run to the altar please. Viewers all over the world. Watazamaji ulimwenguni kote. It's our moment to give. Ni muda wetu wa kutoa. Women move fast. Usimwangalie jirani yako. Sio muda wa kumwaza mtu. Run to the altar auntie and drop your seed and say Father, this is my seed against the other altar. Viewers all over the world, God bless you for connecting to our service. Against the other altar. Ile madhabahu imetolewa kafara, ile madhabahu ya ukoo wenu imetolewa sadaka. Ile madhabahu unayosema napiga madhabahu imelindwa. It has been taken care of for many years. Viewers all over the world, minister, where are you, sir? Yeah. Talk to us. Viewers all over the world, you can do a very important seed right now to what we have done upon this service. You can use MoneyGram, you can use RIA. If you have access to SendWave or WorldRemit, you can do a direct transaction to our M-Pesa wallet. The numbers are +255 758 012068. Make sure the name reads Emmanuel Victor Msaki. For those who are using bank transfers, the details are right there. Just make sure that you get every single detail correct. And for those who are in Canada and the US, if you prefer using PayPal or Western Union, please contact the financial department right now and you're going to be given
the details on how you can do your giving. Just text on our WhatsApp number +255 713 160 510. Those who are in Kenya and Uganda, you can do a direct transaction to our M-Pesa number. Begin with +255, then 758 012 068, and make sure the name reads Emmanuel Victor Msaki. Wale ambao tuko ndani ya mipaka ya Tanzania, huko Mbeya, huko Iringa, Kilimanjaro, Arusha, Mtwara, Zanzibar, unaweza kutuma mbegu yako muhimu sana kwenye namba ya Vodacom 0758012068. Jina hakikisha linasomeka Emmanuel Victor Msaki, na Mungu akubariki. For those who are doing transfers from other countries, once you do your transfers, please make sure that you send us a confirmation text or a screenshot to our WhatsApp number +255 713 160 510, and may the Lord bless you as you are doing so. Tithers, come run quickly, please. You have your tithe, get your tithe. Partners, viewers all over the world, tunajiunganisha na matoleo yetu. We are connecting with our giving tonight. Tunajiunganisha na matoleo yetu jioni leo. We are connecting with our giving tonight. Tunajiunganisha na matoleo yetu jioni leo. Every altar, kila madhabahu, demands sacrifice. Inahitaji dhabihu. Wale ambao wamekuja na fungu la kumi, partners ambao wamefanya partnership zenu, tafadhali unaweza kukimbia mbele kwa haraka. We are behind time, can you run quickly? Partners, tithers, please let me pray for you. Niruhusu nikuombee. Viewers all over the world, are not left behind with this blessing. Watazamaji ulimwenguni kote, haujaachwa nyuma na hii baraka. Tithers, wanatoa mafungu ya kumi. Partners, Father, I pray in the name of Jesus. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. May you bless your children. Ukawabariki watoto wako. The Abrahamic blessing. Baraka ya Abraham. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Neema ya Mungu ikaongezeke zaidi. May the grace of God increase even more. May the Lord open bigger doors. Bwana akafungua milango mikubwa zaidi. I pray in Jesus' name. Ninaomba katika jina la Yesu. The Lord remembers you. Bwana anakukumbuka. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. Let's do our offering, please. Unaweza kuchukua sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu, your offering for the word of God. Let's do our offering. Neno lilikuwa la nani lile? La kwangu. Mama, niko wapi? Umemweka wapi? Come on, can we do our giving for the word? Mungu akubariki. Viewers all over the world, God bless you as you are doing your offering right now. Watazamaji ulimwenguni kote, Mungu akubariki unavyotoa sadaka yako sahihi. Wale ambao wana mbegu maalum kwa ajili ya leo. Those who have a special seed just for today. Please run to the altar. Kimbia madhabahuni. You are trusting God for something right now, run to the altar. Unamwamini Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Father, I declare. Baba, ninatamka. Everybody that is coming right now and touching this altar. Yeyote anayekuja sahihi na kugusa madhabahu. I engage them in a covenant with you. Ninawaingiza katika gano na wewe. I don't know what they are believing and trusting you for. Sijui wanaamini nini au kukutumainia juu ya jambo gani. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. I pray in the name of Jesus. Ninaomba katika jina la Yesu. The struggle is over. The season of pain is over. Mahangaiko yamekwisha. May you bless these people. Ukabariki watu hao. May you elevate each and every one of them. Ukamuinue kila mmoja wao. And touch them according. Na uwaguse sawa sawa. To their needs. Na mahitaji yao. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. May the Lord bless you. Bwana awabariki. All of you. Nini yote. As you have submitted your request before the Lord. Vile ambavyo umesalimisha ombi lenu mbele za Bwana. You will surely do. Hakika atafanya. Have faith. Iweni na imani. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. God bless you, all of you. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Shalom. Shalom. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi pale ulipo. Can you celebrate Jesus? Viewers all over the world,
On 26th, we are going to be here. We are going to have an overnight, the night of victory. So make sure that you do your follow-up on our social media platforms for every single update. And God bless you. Have a good afternoon, a good evening, a good morning, and shalom. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Hallelujah. Hallelujah.